Asante kwa kusalia papo huku ukiendelea kuselea matangazo haya jamil kabisa, na kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV, kipindi maridhawa kabisa ambacho huwa kinaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Gaya letu muhimu kabisa hii leo limepambwa na wachambuzi wa bobevu kabisa masuala ya michezo mbalimbali. Tunaye kocha wa mpira wa miguu Michael Hiera yuko hapa, lakini bila kusahau niko na Idi Nonga, mchambuzi, mtayarishaji na mtangazaji ambaye anachipukia sasa na kutishia ajira za watu. Tunaamini kabisa bado tunakwenda sanjari nawe mtazamaji kutokea sasa mpaka tamati ya kipindi hiki cha Viwanjani. Kwa mkao wa utulivu na fikra ya kinifu, karibu tupige mbizi katika bahari ya maarifa. Tuanzie kwenye soka letu ambapo tunaianzia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo inatarajiwa kuendelea tena kesho Ijumaa ya wiki hii kwa michezo mitatu kupigwa katika viwanja tofauti. Mchezo wa kwanza utachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha, ambapo tutaishuhudia Fountain Gate ambao watakuwa nyumbani wakiwaalika matajiri wa jiji la Dar es Salaam, timu ya Azam FC. Mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni. Huo unakuwa ni mchezo muhimu sana kwa Fountain Gate ikiwa nyumbani, na inahitaji alama tatu muhimu ili kuweza kujiweka sawa katika nafasi nzuri ya kukwepa kucheza playoff kama ambavyo walifanya msimu uliopita, kuitafuta nafasi ya kuendelea kusalia ligi kuu pasi na kucheza michezo ya playoff. Nani kumfunga paka kengele? Kesho ndiye kesho, asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Burudani na uhondo wa michuano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara anakwenda kurejea. Kwa nukta hiyo sasa namwalika kocha wa mpira wa miguu Michael Hiera. Kocha, ligi kuu inakwenda kuendelea tena kesho baada ya kusimama kwa takriban wiki 1.5 hivi kama sio wiki 2, na mchezo wa mapema utakuwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ni mechi ya namna gani hii? Ukikumbuka mechi ya kwanza Fountain Gate dhidi ya Azam, ngoma ililala pacha, na kama ambavyo unamuona Chuga Chuga miongoni mwa wachezaji ambao kwa hakika wamekuwa katika kiwango bora kweli kweli. Karibu sana kocha Michael Hiera. Matokeo kwanza ya mechi ya mwisho kati ya Azam na Fountain Gate yanaweza akawa yanakupa tafsiri rahisi kwamba sio mechi rahisi, kwa sababu kwenye mechi ambayo ilimalizika na Azam akiwa kwenye uwanja nyumbani alistruggle kupata alama na akaokota alama moja dhidi ya Fountain Gate. Pengine kwa wakati huo ilikuwa sio rahisi kuona kwenye mzani wa kawaida ukiwachukua Azam FC na ukiwachukua Fountain Gate, kuona Azam ana struggle kupata alama 3 dhidi ya Fountain Gate, hasa akiwa kwenye uwanja nyumbani, kwa maana kwenye dimba la Azam Complex. Lakini unaangalia mpango ambao Fountain Gate waliingia nao kwenye mechi ulikuwa ni mzuri, na mwisho wa siku waka maintain kwa dakika zote 90 wakiwa na kiwango kizuri, nidhamu pia ya kimbinu na kiufundi ambao walikuwa nayo ikawafanya wao pia kupata hicho ambacho walikipata kwenye mechi hiyo. Lakini kwa sasa wanakwenda kucheza mechi nyingine, na inawezekana Fountain Gate kwenda kucheza na Azam FC kwa wakati huu, kwangu kwenye eneo la kimbinu inawezekana ikawa ni mechi ngumu kwao, kwa sababu kuna kipindi hapa katikati Fountain Gate alikuwa amebadilisha sana staili yake ya kucheza, alikuwa amepandisha baadhi kwenye maeneo mengi ya kiuchezaji. Kwenye nyakati kama zile mwalimu unatamani kuendelea na ile rhythm ambayo unakuwa nayo kwa wakati huo. Rhythm kwa maana ya kuona timu ambayo inacheza kwenye kiwango bora. Unakumbuka alishinda mechi kadhaa kwenye kile kipindi. Ile ni rhythm ambayo natamani kuendelea nayo kabisa. Lakini baadaye ikatokea ratiba ya FIFA, na uwezi ukaipinga kwamba tunacheza mechi zetu tayari tumeshaonesha kiwango kizuri, lakini tunaenda kwenye FIFA break ambayo inatufanya tena kurudi na kukaa idle pengine kwa siku kadhaa, na baadaye kurudi tena kwenye mechi za ligi. Unachokiona hapa ni kwamba Fountain Gate ambayo tayari ilikuwa imeonesha njia ya kujipata kwenye maeneo mengi ya kiuchezaji, performance ya mchezaji mmoja umemtaja Chuga hapo, ni mmoja kati ya wachezaji ambao currently wamethibitisha kwamba yeye ni mmoja kati ya mawinga ambao wako vizuri sana kwenye eneo la kushinda vita moja dhidi ya moja. Dribbling yake, jinsi ambavyo anaweza akapiga pass, utulivu ambao anakuwa nao akiwa na mpira, ni vitu ambavyo alikuwa anajipambana navyo. Lakini angalia pia performance ya mtu kama Ismail Aziz Kada, ambaye naye pia alikuwa kwenye kiwango bora sana kwenye mwezi ambao ligi ilienda kusimama.
Kwa hiyo unajaribu kuvuta picha kwamba wataendeleza pale ambapo walikuwa wamefikia kwa kipindi kile, au hiyo FIFA break itakuwa imewarudisha nyuma, wanatamani kurudi tena kwenye ubora ule, lakini watahitaji muda wa kuweza kurudi kwenye ile njia ambayo itakuwa ni bora zaidi. Kwenye football huwa inatokea kuna wakati mchezaji akiwa kwenye piki yake anatamani endelee kucheza zaidi, yani huu ndo muda wangu ambao nimeshawaka, kwa hiyo natamani niendelee kucheza zaidi ili niendeleze umoto ambao niko nao. Sasa unapokwenda break kwa wiki 2, utarudi tena ukiwa kwenye kiwango kile kile, ama utaanza kuswago tena upya ujipate kwenye fomu ambayo utakuwa nayo? Ndio hofu yangu ambayo ninayo kwa Fountain Gate, kwamba inawezekana kile ambacho walikuwa wamekipata kwa wakati ule, walikuwa wanatamani kukutana na kila mpinzani, kwamba tukikutana mpinzani yote tunaweza tukashindana naye na tukapata alama, lakini hicho kipindi ambacho wamekwenda kwenye mapumziko walikitumia kwa namna gani, na watawezaje kurudi kwenye mechi ambazo zinaenda kuchezwa kwa sasa? Na badala yake wanaenda kucheza dhidi ya top team Azam FC, ambao ukiwapima kwenye mzani, licha kwamba walipata sare kwenye mechi ile iliyopita, inaweza kaa ni moja kati ya simu ya kuwapa confidence, lakini mzani wa Azam na Fountain Gate ni mizani miwili tofauti. Sasa wao wataenda kupima kama hiki kipindi cha mapumziko mapumziko ambayo alipewa ya siku kadhaa, baadaye wanarudi kwenye mazoezi, wamepata mechi kadhaa za kirafiki, lakini intensity yao imepanda kwa kiwango gani kwenda kukabiliana na mechi ya ligi kuu ambayo unajua kwamba muda mwingi unatakiwa kuwa na intensity hali ya juu. Sasa wameweza kumaintain kwa namna gani kwenye hichi kipindi? Ndilo swali la msingi ambalo hilo linajibiwa na mwalimu, kwamba program zake zilikuwa ni za namna gani kwenye hichi kipindi. Sisi hatujapata nafasi ya kuona hiyo program ilikuwaje na ametrain kwa namna gani ili kumaintain intensity ambayo alikuwa nayo wakati ligi inasimama. Sasa yeye kwenye program zake bila shaka atakuwa anaandaa mpango mzuri wa kuona kwamba hata kama nitapa mapumziko ya siku 2-3, bado na hapa program hizi mtazifanya nyumbani. Mtakaporudi nikute kwamba hakuna kitu ambacho kimeshuka, mbakie pale pale, mimi niendeleze ili kuweza kuleta ubora pia kwenye mechi hizi 5 ambazo zimesalia, ikianza na hii dhidi ya Azam FC. Sasa walikuwa wananiuliza kunena kwa uketo ni nini? Ndio huko ambapo wamefanya kocha Michael Hiera amenena kwa uketo, amezungumza kwa kina. Uketo ni kina. Uketo ni kina. Yani mzizi wa neno uketo ni kina. Basi nimechukua shaka. Umechukua hiyo? Basi itakusaidia siku za usoni. Sasa wewe tuangalie takwimu za Fountain Gate kabla kuja kuwatazama matajiri wa jiji la Dar es Salaam kwa maana ya timu ya Azam FC. Tukiangalia kwenye takwimu za Fountain Gate utaona pale wamecheza michezo 25 ambao michezo hii yote kwa maana ya kila timu inayoshiriki ligi kuu kwa sasa imecheza michezo 25, lakini wamepata ushindi katika michezo 8, sare mara 5, kupoteza mara 12, wamefunga mabao 21, wamekubali kufungwa mabao 36, nafasi waliopo ya 9, alama walizokusanya 29. Kwenye mzania wa timu kama Fountain, ukiona takwimu kama hizi ambavyo zina akisi kwenye daraja ambalo wapo kwenye michezo hiyo 25, kushinda michezo 8, kupata sare kwenye michezo 5 na kupoteza kwenye michezo 12, unarudi nyuma zaidi ukimtoa mwalimu Minziro. Kuna mwalimu alipita Mohamed Leiza hapo, alianza nayo na timu, lakini baadaye kuna mambo yalikuwa hayako vizuri. Kuna kwenye dirisha dogo Fountain walifanya sajili nyingi ziliingia hapo katikati, hawa kina Obas ambao tunaona japo alianza na timu, lakini baadaye kulikuwa kuna aina matukio ambayo walikuwa wanayapata. Kwa hiyo kwenye hizi takwimu kwenye kiujumla unaweza ukamchukua Minziro ni kama ni mwalimu ambaye ameifikisha Fountain hapa ambapo ilipo, kuanzia nafasi ya 13 mpaka hapa ambapo ligi imesimama kwa kwenye nafasi ya 9. Wamefunga mabao machache, wameruhusu mabao mengi. Kwa hiyo mwalimu hata sema ambayo anaanzia ilikuwa ni sehemu rahisi tu kuweza kushape kwenye eneo lake la ulinzi, lakini pia hata kwenye eneo la kuzuia, lakini pia upate idadi ya kufunga kwenye eneo la mbele. Ukitazama kwenye eneo kubwa zaidi, hata aina mabao ambayo wanafunga Fountain, ukimtoa Isa Abushiri Chuga ambaye kuna wakati ili Fountain iweze kuwa na mechi nzuri ulimhitaji Chuga iweze kuamka vizuri, kama ambavyo kwenye mechi ya mwisho alicheza dhidi ya TRA alikuwa kwenye iko kiwango, ndio sehemu ambayo ilitengeneza mabao. Eneo lao la kufunga Ismail Azizi Kada kwenye mwezi wa 5 ambao wanatajwa wakina Chama, wanatajwa wakina Okelo, debates labda kwa sababu anacheza Fountain, lakini debate pia ilimhitaji imwangukie kwa sababu kwenye uhusika wa kuitoa timu kwenye nafasi ya 13 mpaka kwenye nafasi ya 9 ambayo timu imemaliza kwenye michezo hii 25 mpaka kwenye haya mapumziko, alihusika kwenye wakati mkubwa na kwenye nafasi kubwa sana. Na kwenye eneo lingine ambalo Fountain
ya Minziro improve ni kwenye eneo la kushambulia. Moja kati ya kitu ambacho timu nyingi za madaraja ambao wako Fountain ilikuwa kwenye eneo la kufunga mabao, yalikuwa yani uko unamtegemea Issa Bushira kwenye kiwango, Ismail Zizkada akufungie, kina Tioto kuna wakati waweze kufunga mabao, lakini Obas ambaye kwa muda mrefu alikaa hajafunga, lakini kabla hii break ya kuelekea kwenye hii break amefunga kwenye michezo kadhaa mpaka kufika huko ambapo amefika. Kwa hiyo tayari mwalimu kwenye hiyo solution ya eneo la mbele la kufunga amekuwa nayo. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo anaifanya Minziro ni kwenye eneo lake la ulinzi na eneo la nyuma kabisa, kwa maana eneo la mabeki pamoja na eneo la goalkeeping. Kwenye hii break ambayo mwalimu amezungumza vizuri, walikuwa kwenye rhythm nzuri, lakini bado naamini kwenye timu aina ya Fountain, timu aina za Pamba, timu za aina ya Coast na timu nyingine kwenye hizi break, inawezekana kesho tukaiona mechi ikaanza kwenye intensity kubwa kabisa, kwa sababu wachezaji wamepumzika kwa muda mrefu. Tulikuwa tunazungumzia hapa issue ya fatigue, timu zinasafiri sana kutoka kwenye mikoa mbalimbali. Hata ratiba kama utaitazama kwenye michezo yao mitano ya mwisho, japo na michezo mitatu wanacheza nyumbani, michezo minne wanacheza nyumbani, lakini kwenye mechi ambazo ziliwafanya wafike mpaka ambapo wamefika walikuwa wanasafiri sana. Mwalimu alihitaji afanye program yake kwa wakati sahihi, kwa kuna mechi zinachezwa baada ya siku tatu, hapa mara nyingi zinachezwa hivyo. Kwangu nilikuwa nachukua kama eneo la fatigue ambayo timu nyingi za aina ya madaraja Fountain ilikuwa inawakumba hivyo. Kwa hiyo kwenye hapa kupumzika na kwenye rhythm ambao wamekuwa nayo, inawezekana Minziro na timu yake pressure hapo ikapungua kwenye nafasi ambayo walikuwepo mwanzoni na kwenye nafasi ambayo wako hivi sasa. Kuna vitu vingi sana vinaweza ikazungumzia hapa, lakini Azam mwenyewe ukiwatazama kwenye game zao nyingi za ugenini ambazo wamecheza, walikuwa nazungumza hapa siku za hivi karibuni, kuna wakati alienda kanda ya Ziwa waliotoka na alama moja nyingi mno waliziokota hapo. Hata mechi ambayo walienda kushinda waliopata sare dhidi ya Mashujaa, ulikuwa ukimsikiliza Ibenge anasema ukimsikiliza mwalimu Julio anasema moja kati ya timu ambazo unaweza ukacheza nazo ni top teams, kwa sababu unajua ubora wao. Leo hii mwalimu Minziro ukimwambia bwana hebu nitajie strength ambayo wanayo Azam, atakwambia kuna eneo la mbele ninaweza nikamnani Faisal wakina Abel nikacheza nao, wakina Edinado nikacheza nao. Kwenye eneo la kiungo kama nitauliza maswali magumu, kuna kitu naweza nikakipata hapo. Kwa hiyo sawa Idi Nonga. Kwa sasa moja kwa moja tuangalie takwimu za matajiri wa jiji la Dar es Salaam, timu ya Azam FC ambao wao watakuwa wageni wa Fountain Gate hapo kesho katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, na hizi ndio takwimu zao kama ambavyo inaonekana hapo: mechi 25, ushindi mara 14, sare mara 10, amepoteza mara 1, magoli ya kufunga 38 na magoli ya kufungwa 9. Nafasi ya 3 kwenye msimamo, alama 52. Kocha Michael Hiera, takwimu za namna hii zinazungumza kitu gani kwa aliye kwenye kipando anafuatilia sasa hivi, aliye barabarani, aliyeketi kwenye MV Kilindoni anafuatilia, anasafiri anakwenda zake Mafia, ama aliyekuwa kwenye basi sasa hivi anasafiri anakwenda zake mkoani, au yule ambaye ameketi sebuleni kama ambavyo amefanya kule Mbinga? Takwimu za namna hii zinazungumza kitu gani? Ilikuwa ni ngumu sana utaje vipando alafu ujetaje Kilindoni. Ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana, nilikuwa nakusubiria kwenye ule mtiririko. Kwa sababu najua miongoni mwa vipando ambavyo vinaonyesha kwamba kisimbuzi cha Azam TV kinafanya kazi na kila siku unaviona, basi ni MV Kilindoni. Asante, nashukuru. Au unasemaje? Uko vizuri. Wakati tunakutana nawe asubuhi niambia leo jana nimekaa natazama TV nikaiona MV Kilindoni. Tangazo la MV Kilindoni. Mwamba ngoma uvutia kwake kaka. Nashukuru kaka. Na MV Kilindoni haiendi Mbinga. Basi mapanga sasa. MV Kilindoni huwa haiendi Mbinga. Hizi kaka. Hizi. Acha kuanza kwenye pambano. Unataka sifa tena. Karibu mzee wangu. Takwimu nzuri, takwimu ambazo zina uzuri kwa sababu ukiangalia kwenye michezo 25 ambayo Azam FC amecheza, ameshinda zaidi, wamesare kwenye nafasi nyingine ya pili ambayo inafuatia na kupoteza kwenye mchezo mmoja. Pengine ni takwimu ambazo ukiziangalia unaona wana deserve kukaa kwenye nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi kuu kwa sababu ya kile ambacho amekivuna kwenye michezo 25 ambayo amecheza mpaka sasa. Timu ambayo inakuonesha iko strong kwenye eneo la kufunga, na ndio ambao wako na moja kati ya wachezaji ambao amejipambanua vizuri sana kwenye eneo la kuscore kwa msimu huu, Faisal Salum, ambaye tunavyozungumza sasa ni mchezaji ambaye pengine kwenye kuania tuzo ya kiatu cha ufungaji bora kwenye msimu huu jina lake hauwezi ukaliweka kando, utatakiwa kulijumuisha kwenye yale majina mengine ambayo utatamani kuyaona ama utafikiri kwamba anaweza akawa ni wanaowania tuzo ya mfungaji bora kwenye msimu huu
kwa sababu namba zake ziko pale na zina display vizuri. Lakini ukiangalia kwenye balance ya timu, kwenye namba ambazo zimeonekana hapa, unaona ni timu ambayo iko na balance nzuri, kwa maana ya namba ya magoli ambayo timu imefunga na namba magoli ambayo timu imeruhusu. Ni tofauti na ilivyo kwa upande wa wapinzani wao ambao wanaenda kucheza nao, kwa maana ya Fountain Gate, ambao wenyewe ukiangalia kwenye mzani wa namba magoli ambayo amefunga na namba magoli ambayo amefungwa, unaona kwamba hauje balance katika njia ambayo ni chanya zaidi. Timu inaruhusu sana magoli, tofauti na ilivyo kwa upande wa Azam FC ambao kwenye kuruhusu magoli ni miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu pia magoli machache. Imeruhusu magoli 9 kwenye mechi 25 ambazo wamecheza, na pengine hata zile sare nyingi ambazo wamepata unaweza kuona zimetokana na hizo sare kadhaa ambazo walikuwa wanapata, ambazo wenyewe kama walikuwa wanapata ugumu kwenye kufunga, basi na walikuwa wanaweka ugumu pia kwenye kufungwa. Hata pia idadi ya magoli ambayo wamefungwa, of course wamefungwa magoli 9, lakini ukiangalia ukiachanganua ya magoli wamefungwa kwa namna gani, walifungwa kwenye mechi ambayo walipoteza dhidi ya TRA. Ndio mechi ambayo iliruhusu magoli 4. Licha kwamba unaisifia kwenye safu ya ulinzi kwamba wako bora, lakini kwenye mechi hiyo ambayo alicheza dhidi ya TRA ndio mechi ambayo walikuwa exposed kwenye eneo la kiulinzi, na kuonesha kwamba bado licha kwamba walikwenda kwenye ile mechi wakiwa wameruhusu idadi ndogo sana magoli, lakini waka exposed wakaruhusu magoli 4 kwa mechi moja peke yake. Unaweza kuona pengine hauitupii lawama sana timu kwamba kwenye kudefense iko vibaya, kwa sababu kama mechi zingine zote hizi 24 timu imeruhusu magoli 5 peke yake, lakini kwenye mechi moja tu ndio aliruhusu magoli 5. Ukienda kwenye kuipima hiyo timu, bado utaitem kama timu ambayo ni bora kwenye eneo la kiulinzi. Unaitazama Azam FC ambayo kwa hakika imekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye numbers ambazo tumeziona. Lakini tunaiangalia Fountain Gate ambayo msimu uliopita ilicheza playoff kama utakumbuka, wakiutumia uwanja wao wa Tanzanite kwa raha pale Babati mkoani Manyara. Na juzi tulikuwa na msemaji wa Fountain Gate ameainisha katika michezo rahisi kwao ni michezo mitatu na kati ya mitano ambayo imesalia, na kwenye hiyo mitatu ambayo ameainisha anasema huu mchezo na Azam miongoni mwa hiyo michezo rahisi sana kwao, kwa performance ambayo wameionyesha, lakini kwa namna ambavyo wamekuwa na uhitaji wao wanaamini kwanza wako kwenye nafasi mbaya kwa sababu wapo kwenye nafasi ya 9 kwenye msimamo, na wakipata alama 3 tu basi wameondoa ile pressure kama ambao walikuwa nayo katika msimu uliopita. Unaiona ni ngumu kiasi gani, ingawaje msemaji anaiaminisha jamii na mashabiki wa timu yake kwamba mechi ya Yanga kwao ni rahisi, watacheza na Yanga au Fountain Gate kama utakumbuka, watacheza na Azam Fountain Gate. Fountain Gate hii pia itakwenda kucheza na Mashujaa kule mkoani Kigoma. Kwa na michezo mitatu wakiwa katika uwanja wao nyumbani, na baadaye watatoka michezo 4 nyumbani Arusha pale, na mchezo mmoja tu ndo ambao watatoka kwenda kule mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika. Ni nini ambacho Issa Mbuzi alikuwa anakiakisi anaposema mechi ya Yanga ni nyepesi, mechi ya Singida Black Stars ni nyepesi na mechi ya Azam FC ni nyepesi? Pengine kocha ukimtazama Minziro alivyoingia kwenye kikosi, nafasi aliyopo, wachezaji alionao na uhitaji wa timu. Karibu sana. Kwa msemaji yeye anaweza akawa anajaribu kuona jinsi gani ambavyo anaweza akaimarket hiyo mechi, hizo mechi ambazo amezitaja hapo. Ndio. Anacheza nyumbani na anacheza dhidi ya Azam FC, anacheza dhidi ya Young Africans, anacheza dhidi ya Singida Black Stars. Ndio. Hao watatu tu kiwataja ni timu ambazo last season unakumbuka ambacho walikifanya kwenye ligi, walimaliza kwenye zile nafasi za juu na walienda kuwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini angalia pia materials ambazo zinapatikana kwenye hizo timu. Inawezekana ukienda sehemu yoyote kila mtu atakuwa anatamani kumuona Morris Chuku, atakuwa anatamani kumuona Lamine Jaju, atatamani kumuona Faisal, atatamani kumuona Edinado, atatamani kumuona Pacome, atatamani kumuona Allen Okello na wachezaji wengine. Sasa kwenye eneo la marketing, yeye kama mtu ambaye ni afisa habari wa klabu ndio pia ambaye anafanya kazi ya marketing wakati mwingine, kwa sababu yeye atakachokizungumza ndicho ambacho kitakuvutia wewe mtazamaji kwenda kuangalia hiyo mechi. Sasa akisema kwamba hii mechi ni ngumu, inawezekana wewe ukao utamani kwenda kuiangalia hiyo mechi. Kwa kwenye yengo ya kimasoko, yeye kama mtu ambaye anatakiwa pia kudili na hizo issues za kuweza kuwavutia watu kuitazama mechi na kuifuatilia, hizo ni mechi ambazo kwake zinaweza kumrahisishia kazi yake ya kimasoko. Kwa anatakiwa kuziweka sokoni hapa na kuzipamba akiamini kwamba hizi ndizo mechi ambazo watakuwa nyumbani
na pengine zaweza zikafidia madeni kadhaa ambayo wako nayo hapa katikati na baadhi ya vitu ambavyo wanatakiwa kuipata kwa maana ya mashabiki kwenda kuzitizama hizo mechi. Kwa hiyo anaitem kama ni mechi rahisi kwa yengo hiyo, kwamba ni yengo ambayo ni rahisi kwake kuzizungumzia hizo mechi kuliko kuiblandi mechi ambayo atacheza dhidi ya timu ambayo ni daraja lake. Lakini upande mwingine wa pili tunajua hizi top team wakati mwingine zipo na structure yao ya kiuchezaji. Yani unajua kucheza dhidi ya Yanga, unajua kwamba hii ni timu ambayo professionally wanaweza akacheza na mpango wao na wewe ukawa unastruggle kwenda kushindana nao. Ndio maana haikushangaza sana kuiona kwa mfano timu kama KMC ambayo anashika nafasi ya mwisho. Moja kati ya mechi ambayo alicheza bora sana kwenye msimu na kila mtu anasifia ni dhidi ya Young Africans. Ni kwa sababu unajua kwamba Yanga wao wanaweza akana kutafuta kwenye njia zao ambazo ziko systematically. Tofauti na kucheza na timu ambayo iko na daraja lao moja au wako chini ya wewe. Kuna muda wao wanacheza tu, wanavuruga mipango ambayo wewe uko nayo. Kwamba tunacheza power play muda wote tunaitupa mipira au muda mwingine haujui nini ambacho exactly wanakitaka kiwanjani. Kwa hiyo inawezekana anataja mechi hizo kama mechi rahisi kwa sababu anajua kwamba akija kucheza na Singida strength yao kwa sababu ni eneo la Lamine Jaju ndio watakuwa anacheza hivyo tu muda mwingi. Tunacheza dhidi ya Young Africans the same. Kwa hiyo kuna maeneo mawili. Kuna eneo la marketing ambalo yeye kama mtu wa kitengo hicho anatakiwa kufanya nalo kazi, lakini pia inawezekana hata kwenye eneo la kimbinu akawa anajaribu kurelate na hicho ambacho kinatokea kwamba hizi timu ambazo zinacheza kwenye muundo ambao unaeleweka. Lakini kuna wakati pia kuna self motivation ambazo wachezaji huo wanakuwa nazo wanapocheza dhidi ya hizi top teams. Ukicheza dhidi ya Yanga, ukicheza dhidi ya Azam FC, ukicheza dhidi ya Singida, usingizi wako huwezi ukawa sawa na unavyocheza dhidi ya Mbeya City. Yaani utakavolala muda wote unamwaza Nado, unajua kwamba hii lazima nikamkabe vizuri. Kwa hiyo kuna ile hali ambayo unaona wachezaji wenyewe wanajiandaa zaidi kucheza hizo mechi wakiwa wanajua kwamba okay, naenda kucheza dhidi ya mchezaji yule, lazima hiyo ndio siku yangu ya kuonekana. Kwa hiyo kuna eneo pia ambalo wao wenyewe wanajua kwamba pengine wachezaji hawatakuwa na maneno mengi sana ya kuambia, hata technical staff mnaweza kuwa na maneno machache ya kuambia kwamba hizi bwana naenda kucheza dhidi ya Young Africans, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya Singida. Au na maneno mengi sana ya kuwatengeneza wachezaji sababu wenyewe psychologically wanajua kwamba ni timu ya namna gani. Nakushukuru sana kocha Michael Yera. Shukrani sana. Na historia ambayo inafuata uzungumze kwa uketo kama ambavyo umenena wakati uliopita. Sawa. Bana, tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo. Wana Kino Boys, timu ya KMC ambayo inapatikana pale KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam, ambao tayari jahazi lao baada ya kuwa linakwenda ubelibeli kwa muda mrefu limezama chubuchubwi. Kesho watakuwa kibaruani kukipiga dhidi ya wakusanya ushuru timu ya TRA United, mchezo ambao utapigwa saa 12:30 katika uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Baada ya ligi kurejea, ikiwa tunaelekea ukingoni mwa msimu huu, kila timu imesalia na michezo mitano, ambapo huu unakuwa ni mchezo mmoja wapo ambao KMC watacheza ili kukamilisha ratiba ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Baada ya muda mrefu jahazi kuwa linakwenda mrama, linakwenda ubelibeli, linapigwa na mawimbi, jahazi hilo ni kama vile sasa limezama chubuchubwi. Hapa kocha Michael Yera acha pumzike. Sahihi. Angalau ameze funda la mate yenye afya. Nimwambia pumzika alipoipokea hiyo pasi. Kaipokea vizuri. Mwacha kwanza pumzike ili baadaye nikija nikianza kuzungumza naye. Ni kweli jahazi lao lilikuwa linakwenda ubelibeli. Yaani lilikuwa linakwenda mrama hivi namna hii. Kulikuwa kuna ishara nyingi sana ambazo zimeifikisha KMC ambavyo mpaka imefika tangu alivyokuja Masio Maximo pale mwanzoni kwenye michezo 5-6 tu ya mwanzoni. Wengi tulikuwa na hizo hisia kwamba ni mwalimu mzuri, ana historia kubwa kweli kwenye nchi yetu, ndiye kocha wa kwanza kabisa ambaye wengi wakati tunaofahamu wa mpira ambao tunapenda timu yetu ya taifa Tanzania Taifa Stars alikuja hapa Masio Maximo, then akarejea kwa mara ya pili akaifundisha Young Africans. Ametoka hapo kwa muda mrefu sana kwenye mpira, ameenda kwa Brazil, amekuwa na maisha yake ya soka, amerudi tena hapa kwa mwalimu wa aina hiyo. Na ukikompea na walimu ambao wamekuwepo kwenye ligi kuu kwenye age yake, kwanza ilikuwa ina mismatch hapo, limetokea hapo. Lakini pia kwenye eneo la kimbinu, hata FIFA, CAF, TFF na mashirikisho mengine mara nyingi huwa wana updates hizi leseni za makocha, uwezo wa makocha wa kimbinu hadi kimbinu za kileo. Leo hii kwenye football huwezi kuwa na timu ambayo muda wote inacheza kwenye football
football nzuri, hata kina Mamelodi ambao tunawatazama hapa, kuna muda hata timu kubwa ambazo kwetu hapa Yanga, Azam na timu nyingine, kuna wakati mchezo inachezwa, unaona timu kabisa inabadilika. Tumeshambulia hivi sasa, tunaongoza, tubadilike kutokana na mazingira ambayo tupo. Ni aina ya mpira ambayo siku hizi inaenda kimbinu zaidi na kimipango zaidi. Ni football ambayo inachezwa kwenye brain, wapo kwenye viwanja vya mazoezi, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, then wanaingia kwenye eneo la kiwanja, wanaenda kukitoa kile ambacho wanacho. Lakini wakati anakuja Masio Maximo, KMC ukitazama ilikuwa iko direct, inacheza tu football. Yani timu kifungwa unasema kuna mechi mimi nienda kuwatazama wakicheza dhidi ya Mbeya City, timu ambayo unaona hawa watu wanacheza, hawa watu wana possess, hawa watu akina Chambo wanafika mpaka kwenye eneo, akina Saliboko wanafika mpaka kwenye eneo la kufunga, lakini timu kwenye kurespond, kwenye kuzuia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wanacheza kama ambavyo wanacheza. Unarudi nyuma, unamwona huyu ni mwalimu Masio Maximo anataka hiki, timu yeye inacheza tu, yani ina possess tu mpira, wakati wenzetu kwenye mpira wa kileo timu inakuwa na vipindi. Leo ukiwaona TRA ya Tienende Lagije, japo tunazungumzia anacheza kwenye power play, lakini kuna aina ya timu ikicheza nazo unaiona hawa ndio TRA wanacheza hivi, watazuia, then watabadilika, watashambulia. Ndio mpira wa kileo unacheza hivyo. Kwa Masio alikuja hapa, nadhani alivyoondoka, alivyorudi alikuwa yuko hivyo hivyo, kwa hiyo walihitaji icheze hivyo. KMC alikuwa na maana yake hiyo, then mpaka KMC wanakuja wanastuka sasa, wanasema sasa huu ni muda wa mabadiliko ambao alikuwa anaamini huenda timu ingebadilika katikati, ikawa too late. Akaja Bares akaingia hapo, na moja kati ya kazi ngumu ambayo mimi kwa masikio yangu nishaye kumsikia watu wa karibu KMC anasema amefundisha vilabu vingi kweli kwenye mazingira magumu, lakini KMC ilikuwa ni moja kati ya timu ngumu kuifundisha, kwa sababu timu tayari unaona wachezaji uko tayari yale mafikirio ya kufanya vibaya ishawaingia. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana mwalimu angefanya hapo. Tutakuja kumsikia kocha ambaye yupo karibu kabisa na hao makocha wote ambao wamepita pale. Yes, kwa hiyo unaona then sijamkatiza kaka. Kwa hiyo unamwona mwalimu Bares amekuja hapo, lakini bado ule mzimu ulikuwa unawaandama zaidi wachezaji. Bado mwalimu alihitaji abadilishe vitu vingi uwanjani, abadilishe vitu vingi kwenye michezo. Hiela ni mwalimu anajua hilo. Mwalimu anapokuja akihitaji abadilishe vitu inakuwa ni wezi zaidi kuliko ambapo mwalimu angeendana na timu ambavyo jinsi ilivyo. Then mwalimu anaondoka, Bares anakuja mwalimu mwingine. Huyu mwalimu ambaye unamwona ambaye amekuja, at least unamwona ni mwalimu ambaye amekubali kwanza yani ameshakubali bwana, hii timu inapoelekea ndio jinsi ilivyo, basi tushindane na ubora ambao tunao, tushindanie kwenye eneo ambalo tupo. Ndio KMC ambao unaiona hivi sasa dhidi ya Young Africans. Tunakubaliana imeshuka. Yani si yatokee maajabu gani ili KMC tuione na baki kwenye ligi kuu. Kwa mkono mtupu wa Urambwi, ngoja tumwekee takwimu kwanza hapa kocha Michael Yera ili aweze kujilambalamba na takwimu hizi, alafu atuambie namna ambavyo jahazi lao limekwenda ubelibeli kwa kiasi gani. Kocha uko sawa sawa? Bana hizi ndio zimekujadi huko. Hapa sasa ndio tunaona vizuri takwimu hizi. Ziliishia pale. Daleka nawe. Kwa faida yako wewe mtazamaji ambaye umejaliwa masikio lakini macho huna, au macho yako yamekuwa mboso huoni, michezo ya KMC 25, ushindi mara 2 tu, sare mara 3, wamepoteza mara 20, wamefunga mabao 20, wamekubali kufungwa magoli 13, nafasi 16. Hawezi kufunga magoli 13 KMC. Pale kutakuwa kuna kitu haiko sawa kwenye namba magoli kwenye namba ya magoli hapa Mtozi itabidi Mtozi aangalie vizuri. KMC hawezi kuwa imefungwa magoli 13. Haiwezekani. Hiyo tunabishana, hiyo haiwezekani. Yaani wao na Azam wamebishana magoli 4 tu. Nafasi ya 16, alama 9. Ngoja kwanza wafanye marekebisho alafu kocha utakuja kutuambia. Lakini hali halisi inasema kweli kuliko mtu kuzungumza chochote. Kocha, wataka kuthibitishia ulimwengu kwamba jahazi la KMC baada ya kuwa limekwenda ubelibeli kwa muda mrefu hatimaye sasa limezama chubwi. Karibu mzee wangu. Mzee wangu nampaga shida ya timu yake kuichambua. Twende kaka. Huyu ni kocha wa viwango. Au ni bintu chambue wote. Kocha. Uzuri ni kwamba tuanzia hapo kwenye uzuri hapa. Uzuri ni kwamba takwimu zime display hapo, na kwenye takwimu ukiziangalia unaona jinsi ambavyo
zinaonekana kwa uzuri. Mwanzo walisema magoli 13, sasa hivi wamefungwa magoli 32. Na mechi ni michezo. Hii sasa inaweza hii sasa tuko sawa Idi Nonga. Na michezo 25. Na michezo 25. Hapo tuko sawa. Wamefunga magoli 8. Ndio uko sahihi. Da, uliwapa magoli mengi ya kufunga. 20. Au yela unacheza kote kote. Na hii 8 hii imeongezeka baada ya magoli 3 yale mechi na Mtibwa. Yale 3 yale. Ndio imeongezeka. Walikuwa na magoli 5 tu. Twende kocha Michael Yera. Na kwenye magoli ya kufungwa pia bado ni 40 na sio? 43. Wamefungwa magoli 43. Leo nani Nyangasa nini? Au ndo Mbugita hajavaa miwani yake? Hajavaa miwani. Mbugita vaa miwani vizuri. Tuendelee kocha Michael Yera. Pale magoli ya kufungwa ni 43. Magoli 43 ya kufungwa kwenye michezo 25 ambayo timu imecheza. Ushindi kwenye michezo 2 pekee dhidi ya Dodoma Jiji kwenye mechi ya kwanza kabisa ya ligi na dhidi ya Mashujaa Ruangwa pale. Lakini sare kwenye michezo mingine ambayo imefanya hizo alama angalau kufikia alama 9 kwa maana sare kwenye michezo 3. Unaweza kuona ni takwimu ambazo vyovyote ambavyo utasema jahazi ilikuwa imeenda ubelibeli, limezama chubuchubu, vyovyote ambavyo itakuwa ndio hali halisi kwa sababu ni alama chache kuvuna alama 9 kwenye michezo 25. Yaani hata ukirudi nyuma kwenye timu zingine ambazo kunashuka daraja kwenye misimu ya nyuma, inawezekana hii ikawa ni timu ambayo imekusanya alama chache zaidi kwenye michezo 25 ambayo wamecheza. Walishuka daraja ya Kagera, walishuka daraja ya Ken Gold, lakini unakumbuka jinsi ambavyo waliboost namba zao kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, walisogea sana. Lakini ukiangalia KMC kwenye hizi alama ambazo wamekusanya kwa mujibu wa takwimu ambazo zimeletwa hapa, kwa sababu ni takwimu general ambazo zimepatikana kwenye michezo 25 ambazo wamecheza. Na Idi ameanza kwa kuwazungumzia makocha ambao wamepita kwenye timu. Ndio. Kuanzia day 1 mpaka wanafikia hapa ambapo sasa hivi wapo. Unaweza kuona kila mwalimu wastani wake wa kukusanya alama pia jinsi ambavyo ulikuwa ni mdogo sana kwenye timu. Kabisa. Mwalimu wa kwanza kwa maana ya Maximo wakati anaifundisha timu kwenye michezo 9 ya mwanzo ambayo kabla hajafukuzwa alikuwa amepata ushindi kwenye mchezo mmoja wa kwanza na sare kwenye mechi moja, alama 4 ambazo alizikusanya. Lakini baada ya hapo akaingia Bares ambaye alipata sare kwenye mechi moja dhidi ya Coastal Union, kama unakumbuka goli ilianza kufungwa, baadaye Kiala akafunga goli la free kick. Lakini pia alama 3 ambazo alizipata kwenye mechi dhidi ya Mashujaa zikawa ni alama zingine 4 ambazo naye pia alizikusanya. Maana yake ni kwamba hapo tayari walimu wawili walikuwa wamepata alama 8 kwenye ligi kwenye mechi ambazo walikuwa wamezisimamia kila mmoja. Lakini baadaye mabadiliko mengine ambayo yamefanyika pia, wameingia walimu wengine ya Imani Nurdin Mwalupetelo pamoja na coach Momo ambao nao pia wameingia kwenye kipindi hiki. Nao ndio wametoka under 20 hao. Yes, walikuwepo kwenye cost ya under 20. Mwalu alipandishwa wakati wa Bales akasogezwa kuwa assistant kwa kipindi hicho. Lakini coach Mohamed Sultan, coach Momo na Kinasuba ambao wameingia hapa juu na Haji Degigo ambao nao pia walikuwa kwenye under 20 na kwenye eneo la video analysis wamesogea pia hapo baada ya Bales kuondoka. Kwa sasa kwenye eneo la kiufundi wako wao wawili, Nurdin Mwalupetelo pamoja na makocha wote hawa ambao wamekuja, ukianza na kocha Masio Maximo, Abdallah Mohamed Bares na kocha Imani Nurdin Mwalupetelo. Nimemtamka vyema umepatia. Maanake hawa makocha wote ambao wamepita KMC wameshindwa kutafuta mwarobaini wa kile ambacho kilikuwa kinawatafuna. Najaribu kutazama kwenye takwimu mechi 25 ambazo wamecheza makocha wote hao. Ushindi umepatikana katika mchezo hiyo 2 tu. Wameshinda mechi 2, wamedraw mara 3 na wamepoteza mara 20. Ndio. Uko sahihi. Ni takwimu sahihi. Magoli 40 na 3 ya kufungwa. Dalili za KMC kushuka zilionekana mapema sana. Inawezekana uko sahihi kwa sababu mwenendo wa timu pia wakati mwingine unaweza kuwa na kuonesha kwamba nini ambacho kinatokea next. Lakini unajaribu kuangalia pia hata mabadiliko yapo kwa kiwango gani, yani hatua za mabadiliko kwenye timu. Wanachelewa. Unaweza ukaiona pengine timu
kesho yake ipoje kwenye kile ambacho anakidisplay. Unajaribu kuangalia kwenye hilo kundi la timu ambazo pengine kwa jicho hilo la kwamba timu ulikuwa unaiona ikianguka tangu mwanzo au vipi. Unajaribu kuangalia timu nyingi zilikuwa zina struggle. Yani wengi walikuwa na struggle kwenye msimu huu. Na kuambia timu zilikuwa na struggle kwa sababu unaona kwa mfano Namungo mara ya mwisho kushinda walishinda dhidi ya KMC. Michezo 14 iliyopita nyuma huko. Hapa katikati kipindi chote cha struggle ni sare na kufungwa. Lakini hauoni kama wao pengine wamepitia hali ambayo KMC wako nayo kuwa na alama 9. Unaona kwa mfano Mbeya City. Nao pia nyumbani wana struggle sana. Mbeya City ameshinda mechi moja tu nyumbani dhidi ya KMC. Lakini unaona jinsi ambavyo unaona pengine kesho yao inaweza ikawa ni nzuri. Sasa hivi tunazungumza na alama 22 tu. Yes, wako na alama 22. Wakati wa juu yake hapo ana alama 25 Namungo FC ambao nao pia unaona amesagu kwenye yani KMC akishinda michezo 5 iliyobaki atakuwa na pointi. Mechi 5 maana yake alama 5 alama 24. Na hizi 9 na pointi 24. Alama 24. Ambayo hapo kama kumshusha atamshusha Mbeya City tu. Yes, sasa hizo huyo akishinda mechi moja tu jana anamshusha mwenzio. Ashaondoka na ana 25. Kwa ndo maana unaona pia hata nani ambao anakutana naye. KMC ana mechi dhidi ya TRA, ana mechi dhidi ya Costa, ana mechi dhidi ya Namungo, mechi dhidi ya Simba, mechi dhidi ya Mashujaa ugenini. Hizo ndo mechi 5 za mwisho ambazo kocha umekariri mechi zako. Hongera sana. Kwa hiyo unaweza kuona hizo mechi 5 zenyewe za mwisho zilizosalia nazo pia zina ugumu kwa kiasi gani. Na malengo pia hizo timu zingine nao pia wanaona kama hii ndo sehemu ya kwenda kupata alama. Kwa sababu nao wana hali mbaya. Nao pia kuna mtu ana hali mbaya lakini Simba anatafuta ubingwa. Kwa hiyo naamini kwamba ndio itakuwa mechi ya mwisho ya ligi ambayo anamalizia ligi. Inategemeana wakati huo itakuwa. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hicho ambacho amekizungumza hapo kwamba walimu wote watatu wamevuna alama 9. Ndio mwanzo pale niko nakwambia kwa mwalimu wa kwanza alipata alama 4. Mwalimu wa pili alipata alama 4. Hawa sasa hivi wampata alama 1 kwenye sare ambayo ilipatikana dhidi ya Tanzania Prisons. Hao ambao ni marafiki zako kabisa. Kwa hiyo pengine kitu pekee ambacho unakiona kwa sasa hapa karibuni wengi ambao walikuwa wanaangalia KMC, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinavutia ni display ya timu. Yaani display ya timu kwa jinsi ambavyo wanacheza. Unasema hii ni timu ambayo kweli walimu wamebadilisha kwenye display ya timu kiuchezaji. Lakini demand ilikuwa ni display ya timu kiuchezaji ama demand ilikuwa ni matokeo ya kupata alama 3 ambazo zingewasogeza kutoka kwenye single digit kwenda kwenye double digit ili mwanze kushindana hao ambao wako juu yetu. Kwa hiyo simuoni sasa hivi rafiki yangu Khalid Chukuchuku. Kwenye mazoezi ya huwa anatokea. Sasa anakuja anaongea nini sasa akaeleweka. Namuuliza rafiki yangu. Nisalimie sana bwana. Nimsalimie Khalid Chukuchuku. Salamu zako mpe salamu zangu bwana. Na hata media tu afanye siku hizi kaka yetu. Kaacha. Kwenye ile group la champions washamweka kule tayari championship. Kwa nini ameweka kwenye group la championship wakati ligi inaisha mwezi huu? Nimeuliza tu. Bado kaka, vipi kwani? Bado hajawekwa. Vipi kwani? Bwana hebu tuangalie TRA United kwenye takwimu zao na kuelekea kwenye mechi ya kesho. TRA United zamani ikijulikana kama Tabora United. Hawa wamecheza michezo 25 nao, wameshinda mara 10, sare mara 10, kupoteza mara 8, magoli ya kufunga 31, magoli ya kufungwa 28, nafasi ya 6, alama 37. Kocha Michael Hiera amemaliza upande wake. Sasa hapa tunaungana na Idi Nonga. Hiyo ndio TRA United ya kocha Etienne. Kocha ambaye amekuja Tanzania, timu yake ya kwanza kumtambulisha kwenye kabumbu ilikuwa ni Mbao ya kule Mwanza. Alafu KMC KMC Azam National Team. Unajua kwa nini nimekukumbusha? Karudi tena. Kwa hiyo maana yake anakwenda kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Wa kale. Si ndio Sasa amepita KMC. Ndio. Kwani historia Azam? Tunamzungumzia kocha Etienne na hizi takwimu zake. Na hawajabadilisha kocha tangu timu imeanza. TRA tangu inatambulishwa kuwa TRA, kocha alikuwa ni Etienne. Hakuna kocha mwingine. Kwa hiyo TRA dhidi ya Etienne dhidi ya timu yake ya zamani. Tuanzie hapo kwanza.
Nadhani utakuwa ni mchezo mzuri. Tayari timu yake ya zamani moja ya mwisho kucheza nayo ambayo ni Azam FC alifanikiwa kushinda mabao 4-1, na kesho pia atakutana na timu nyingine ya zamani tena, Jomba Chobwedo. Ramadhan Chobwedo, Babu Anelka yule kaka. Winga ya zamani. Anakutana na timu yake pia ya zamani ambayo ni KMC, lakini TRA ukiwatazama wapo kwenye super performance, kiwango bora kabisa kwenye nafasi waliopo, kwenye timu ambayo iliopo. Ndio uzuri wa kuwa na kocha ambaye tayari amesha prove kwenye ligi yetu, anajua aina gani wachezaji ambao anaweza kuwafundisha. Bahati nzuri timu imebadilika tu kutoka Tabora kuja huko, ambacho amekiadi yeye pamoja na viongozi ambao wapo kwenye timu ni kuongeza quality ambayo timu inaweza kufanya vizuri. Kuwa na mtu kama Mzamiru Yasin sio rahisi kwenye timu nyingi, unakuwa naye mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, amecheza Mtibwa kwa muda mrefu, amecheza Simba, anatoka Simba akiwa fresh. Ni mambo tu ya nafasi ya kucheza pale na kuja kwenye eneo la TRA, hakuna pressure kubwa, hakuna demand kubwa ambayo timu inahitajika. Kubwa zaidi ni timu tu ibaki kwenye ligi kuu na mambo mengine ambayo ya kinafasi ambayo ameweza kuyapambania, kama ambavyo hivi sasa wanapigia kwenye nafasi ya 4 Joel Amonom, kipa kiwango kikubwa zaidi kwenye backline yako. Una mtu kama Shamuka Rabua, una wachezaji wengine ambao wameshakupita Simba, una mchezaji kama Chobwedo ambaye amebukia hapo kwenye eneo hilo, kwenye eneo lako la kufunga, eneo lako la wing. Mbele una mtu kama Chilunda yuko hapo, akina Mapaka wako kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye cream ambayo anayo, ukiulinganisha na mwalimu ambaye yupo, ni mwalimu ambaye pia anatumia vizuri zaidi kwenye viwango vya wachezaji wakubwa ambao wanao kwenye timu. Kucheza na timu kama KMC unategemea zaidi kumwona mwalimu akiwa anafanya vizuri, na tayari amesha prove. Umeshinda dhidi ya Azam, sio kushinda tu, umeshinda mabao 4-1 na kucheza dhidi ya KMC ambayo story yake kila mtu anaifahamu. Kama walimu wanaenda kutafuta kwenye alama 3 dhidi ya timu ambazo hazifanyi vizuri, ni KMC ni moja wapo. Kwa hiyo unamuelewa mwalimu, unaielewa timu jinsi ilivyo, bado unaipa nafasi kubwa zaidi TRA kwenye maeneo mengi kuliko KMC ambayo anakucheza naye. Pamoja na mambo mengine, mchezo wa mpira wa miguu ni dakika 90 zijazo, na hakuna timu ambayo inakuja na matokeo kiwanjani. Kama KMC ilionyesha performance bora dhidi ya wananchi Young Africans, ingawaje walipoteza ule mchezo, mimi bado naamini haitakuwa mechi nyepesi, ingawaje wengi wanaamini kwamba KMC hawana cha kupoteza, huenda wakaenda kwenye mchezo huu ni kama vile mchekea, lakini bado mimi naamini kocha Michael Yera mechi itakuwa ngumu sana hii. Ya, uko sahihi. Na unajua ugumu ni kwamba sasa hivi kwa timu ilivyo, alama 9 ukipiga hesabu unaweza kuona ni ngumu kwenda kwenye kusalia kwenye ligi kwa njia yote, hata playoff tu inawezekana ni ngumu. Sasa wale wachezaji ambao watapata room ya kucheza, inawezekana ukawa ndo muda wao. Kwenye mechi 5 ni mechi nyingi sana, mtu anaweza akawa na trust na mechi 5. Timu iende, mimi nibaki. Timu itashuka, lakini mimi nitapata sehemu nyingine ya kwenda kupambania kwenye msimu unaokuja. Na good luck. Na mimi nishaanza kuwaona ambao wao timu itashuka, hata kama timu itatokea itashuka, ila na waona wachezaji ambao watabaki. Na unaweza kukumbuka hata anazungumza uhalisia. Umesikia Hassan, hata kuna kipindi mbao inashuka, Waziri Junior kuna moto aliuwashaga kweli, kando tiketi yake akaondoka. Hata ile wakati Mbeya Kwanza inashuka, ulikuwa unaona kuna wachezaji ambao hawa watabaki. Bana, tunakwenda mapumziko mafupi, lakini tukirudi tutaangalia Wagosi wa Ndima Mangush, wenyeji wa barabara ya 11 pale jijini Tanga, timu ya Coastal Union ya Tanga. Kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi. Kama ndio kwanza najiunga nasi, hii ni Viwanjani ya Azam TV. Endelea kuburudika na matangazo haya murua kabisa. Bado tupo kwenye soka letu, na kwa sasa moja kwa moja tunaelekea kule jijini Tanga kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo. Habari kubwa, mchezo wa mwisho wa ligi kuu NBC Tanzania bara hapo kesho utawakutanisha Wagosi wa Kaya, timu ya Coastal Union ambao watakuwa nyumbani, wazee wa Waling'ombe dhidi ya Namungo FC, katika mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga saa 3 kamili usiku. Coastal Union imesalia na michezo 5 pia katika ligi kuu ili kukamilisha michezo 30, ambapo huu unakuwa ni mchezo mgumu kuweza kucheza na kukamilisha ratiba yake ya kukaa kwenye nafasi mzuri kwenye msimamo wa ligi. Sasa kocha Michael Yera, baada ya kuitazama timu ya KMC kwa mapana na mawanda yake, na kesho mimi nitakuwa pale KMC kesho. Karibu sana. Nitakuwa pale. Sasa tugeukie kwa Wagosi wa Kaya.
Ili upate nafasi ya kuzungumza kwa mapana na mawanda zaidi, basi tuanze na takwimu, kuangalia takwimu za Coastal Union. Michezo 25 waliocheza, nafasi ya 7, ushindi mara 7, sare mara 7, kupoteza mara 11, magoli ya kufunga 28, magoli ya kufungwa 31. Wapo kwenye nafasi ya 10 wakiwa na jumla ya alama 28. Ikitokea wamepata ushindi katika mchezo wa kesho, kama vile wanaanza harakati za kujihakikishia kukwepa kucheza playoff. Karibu kocha wa mpira wa miguu. Kwenye mwenendo ambao wamekuwa nao kwa hali ya ligi kwenye msimu huu, ndio inawafanya wao kuwa kwenye nafasi ya 10, ambayo unajua umeziacha timu 5 ama 6 chini yako huko, ambazo zina struggle kuja kukufuata kwenye nafasi ambayo uko nayo. Lakini ukijaribu kuangalia mwenendo wa Coastal Union, inawezekana kumekuwa na panda shuka nyingi sana ambazo wamezipitia kama timu kwenye msimu huu. Angalau huko mwishoni unaona angalau ule mwendelezo wa kuwa na matokeo mazuri umepatikana chini ya mwalimu Fikiri Elias, ambaye unaona kitu ambacho amekitengeneza kwenye timu ni kuona timu angalau ushindi dhidi ya mechi moja na nyingine au tofautiani sana, kwamba usubiri muda mrefu ili kupata ushindi mwingine wa timu. Unaweza kuona leo anaweza akapata ushindi kwenye mechi 2, akasago mechi moja, akaja akashinda tena mechi nyingine. Umekuwa ni mwenendo wa namna hiyo, tofauti na vile ambavyo Muya alikuwa na timu kwa wakati ule. Of course timu ilikuwa ina kitu kimoja ambacho kwa anajivunia, ilikuwa inacheza vizuri, unaona timu inatengeneza nafasi. Kuna nyakati ambazo unaona muunganiko wa timu kwenye pattern za kiuchezaji umeonekana kwa kiasi kikubwa, lakini kwa sababu timu ilikuwa ipate ushindi, unaenda kumjaji kwamba destiny yetu ilikuwa ni kupata ushindi. Sasa kwa sababu upate kile ambacho sisi tunakihitaji, ndio judgment ikaja ni kwamba mtoe kwenye majukumu yale, akasogea pembeni na Fikiri akaichukua timu. Lakini bado unaona timu ambayo ilikuwa inacheza chini ya Mohamed Muya, lakini matokeo ndio alikuwa ni changamoto kwenye timu. Hayo yote unayaacha, unajaribu kuangalia kwa siku za hivi karibuni, fomu ya timu imeonekana pia kurudi kwenye hali ambayo ni nzuri. Inawezekana hata katika kipindi ambacho timu ilikuwa haipati matokeo ya kushinda, hakuna mtu ambaye alikuwa na mashaka na Coastal Union kuona kwamba inaweza kasogea kwa namna gani. Ulikuwa na matumaini ya kuona kesho ya timu iko mikono salama. Kwa nini? Kwa sababu ya materials ambazo wako nazo, sio kwamba ni A-list au pengine kwenye daraja zuri kubwa sana, lakini angalau unaona mapokeo ya wachezaji, kile ambacho mwalimu anataka wakionyesha kiwanjani kinaenda kuonekana. Hilo ni jambo lingine ambalo ni zuri zaidi, na kwa sababu alikuwa tayari ana muda wa kufanya hayo yote kwenye kipindi hicho, ilikuwa ni sawa kwa upande wao kwamba mnaweza mkafanya vitu vyote, lakini angalieni na mechi ambazo mmesalia nazo. Baadaye Fikiri alichokuja kuongeza kwenye timu ni kuona kwamba sawa, timu ilikuwa inacheza kwenye hizo pattern zake, lakini tunawezaje kupata ushindi kwenye eneo la mwisho la kiwanja. Unaona angalau kuna kitu chanya ambacho kimeongezeka na magoli yanapatikana. Maabad hafungi sana, lakini unaona kwenye mechi zile zingine ambazo kuna mechi ambazo ameamua yeye kuipa timu alama 3. Fikiki ambayo alipiga kwenye mechi ya ligi iliamua alama 3 ambazo alipata dhidi ya Mashujaa. Lakini unaona hata mechi ya Simba alifunga ile. Dhidi ya Simba pia alifunga. Sio kwamba amekuwa na msimu ambao ni wao kwenye msimu mzima, lakini unaona kuna zile moments ambazo kama mshambuliaji tukikuhitaji utatupa magoli. Lakini waangalie wachezaji wengine kwenye maeneo tofauti jinsi ambavyo wanapaleti. Bakari msimu amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kiwango ambacho anakionyesha. Ni jambo ambalo unaweza kusema pengine limefanya hata kwenye kipindi hiki ambacho ligi inaenda mwishoni, tetezi za usajili zitamhusisha na timu nyingi, na zimeshamhusisha sana na timu nyingi kwamba pengine ukani msimu wake wa mwisho Coastal Union akatimuka akaenda sehemu nyingine. Ana deserve kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha kwenye timu. Lakini najaribu kuangalia pia Coastal Union eneo ambalo limekuwa ni strong kwa upande wao ni muunganiko bora ambao wameutengeneza kwenye eneo la kiungo, ambao walimu wote wamekuwa wakiutumia, lakini Fikiri ameutumia kwenye njia ambayo ni chanya zaidi. Triple G
Grayson Guarala kwenye eneo la kiungo, Kiala amekuwa pia kwenye kiwango kizuri, na Manyasi Elias amekuwa pia kwenye kiwango, Geoffrey Manyasi huyu hapo wamekuwa kwenye kiwango bora sana. Sasa ukiwa na trio ya namna ile ambayo kwenye eneo la kiungo anakupa balance nzuri, ukiwa na wachezaji ambao wana mchanganyiko wa material ambazo anakupa na product ambayo anakupa, kwamba ukitaka mtu ambaye anaweza akalinda vizuri timu, Manyasi anaweza akafanya hiyo kazi kabisa. Ukihitaji mtu ambaye anaweza akatuliza tempa kwenye maeneo mengi kiwanjani, uko na Guarala ambaye anaweza akafanya hiyo kazi. Ukihitaji pasa wa mwisho kwenye eneo la juu, Kiala anaweza akafanya hiyo kazi pamoja na Guarala pia ambaye anaweza akafanya hizo kazi zote mbili. Maana yake ni kwamba kiungo chako kinakuwa kwenye eneo salama. Kwa hiyo unaweza kuona pengine kwa timu kwa jinsi ambavyo inacheza, hiyo inaweza ikawa ni faida ambayo imefanya Coastal Union hasa kwenye hizi mechi za karibuni kwa kwenye performance ambayo imewafanya kuwa kwenye hizo alama ambazo wamezivuna. Bwana kocha Julio Alberto Tarantin Pereira anakufuatilia sana. Kocha Julio anasema namfuatilia kocha mwenzangu wa mpira Michael Hiera. Anamuona anapopata gagaziko na kigugumizi linapokuja swala la kuizungumza KMC. Julio ndo akasema hivyo. Kocha Julio sawa. Bwana ili nonga tuzitazame ladies and gentlemen, haiwezi kuisahau ile press yaza ba. Nonga tuziangalie takwimu za Namungo the Southern Killers wauaji wa kusini ambao kesho watakuwa kibaruani wanaalikwa na Coastal Union ya Tanga. Michezo 25, ushindi mara 5, sare mara 10, amepoteza mara 10, amefunga magoli 19, amefungwa magoli 28, nafasi ya 13, alama 25. Karibu. Bado ni kile ambacho tunakizungumzia kwenye timu nyingi. Moja kati kitu ambacho kinaitesa Namungo ni sare nyingi ambazo wanazipata, lakini pia kunakuwa na mwendelezo wa matokeo. Amezungumza hapa coach Hiera, ukirudi mara ya mwisho Namungo kupata alama 3 ni dhidi ya KMC kwenye michezo zaidi ya 12 13, mechi 16 amecheza hajashinda. Kwa hiyo unavuka kwenye hatua nyingi, lakini ukiwatazama Namungo wenyewe jinsi ya uchezaji, bado mimi narejea tena ni kwenye mgawanyo wa mabao. Timu nyingi ambazo hizi zipo kwenye madaraja ya kati, mgawanyo wa mabao ndio kitu kikubwa ambacho kinawaangusha. Yani kama unategemea timu iweze kupata alama 3, unamtegemea mtu mmoja tu ambaye yupo kwenye fomu kubwa siku yaweza kukupa matokeo. Tunamzungumza yule striker wao Fabrice Ngoi wa Ngoi. Kuna wakati alitop kabisa kwenye orodha ya wafungaji bora akiwa na mabao 8. Ndiye ambaye kuna wakati alikuwa na Iran team. Yeye ndiye ambaye kama unaamua Namungo icheze vipi na Namungo iweze kupata alama 3, ulikuwa unamchukua yule tu Fabrice Ngoi wa Ngoi. Bado huwezi kuangusha kukipinga kile ambacho wanakifanya wakina Kiswanya wale kwenye eneo la kiungo, wakina Nyenye kwenye eneo la kiungo hapo, wakina Machela, wakina Rogers, na katika eneo la nyuma ambalo pia mara nyingi imekuwa ni eneo ambalo pia Juma Mgundo limekuwa analitafutia morobaini. Osman Hussein Kaz pamoja na Abdalla Mfuko pamoja na golikipa wake Saidi Selemani. Kuna wakati kuna makosa ambayo yanafanyika, unasema hawa watu wamecheza kwa muda mrefu, kwa nini yani kwenye mgawanyo wa majukumu kuna wakati unamwona Kaz inabidi yeye atumwe na Mfuko, kuna wakati unamwona Mfuko aweze kucheza kwenye eneo hilo ambalo Kaz aweze kukaa kwenye eneo la kutulia aweze kuclear mipira, lakini bado unaona kuna huo mchanganyiko, lakini bado unarudi tena ni games ambazo wanacheza, ni pressure kubwa ambayo wanaipata wakina Machela hao eneo la kushoto, wakina Rogers kwenye eneo la kulia. Bado timu unaiona inacheza, lakini bado kwenye eneo la kuzuia inawaangusha hivyo, lakini bado utaenda mbele zaidi kwenye eneo la mwisho, kwa maana eneo la ushambuliaji mabao yamekauka kwa muda mrefu pale, mpaka ambapo Hassan Kabunda amebuka kwenye siku za hivi karibuni kwenye mechi dhidi ya Mbeya City wakiwa kule Majaliwa. Yeye kwenye zile alama moja ambayo aliipata timu, yeye ndio aliyokoa Namungo na kutoka na alama moja. Then wamoja kucheza dhidi ya Young Africans, wameanza kuruhusu bao, Kabunda amefunga bao. Mara baada ya pale ukao unajiuliza ni kwa muda gani Namungo anaweza wakafunga, kwa sababu kwenye eneo lao la mwisho ukimtoa Kabunda saizi ambaye amebuka, Fabrice Ngoi wa Ngoi ambaye kwa muda mrefu sana amestaki hapo kwenye eneo hilo, ndio eneo ambalo pia Namungo inawatesa, na aina hata matukio ambayo wanapata kwenye mechi za ugenini na matarajio ama mahitaji ya timu nyingine imekuwa ni sehemu kubwa ambayo Juma Mgundo imekuwa inamuangusha. Kwa kwangu mimi ukiniambia sehemu gani ambayo inawaangusha Namungo, eneo lao la ulinzi, nadhani labda ni kwa muda mrefu wamecheza watu Hussein Kazi pamoja na Abdalla Mfuko, lakini pia
kipa mwenyewe Said Selemani bado anakuwa na makosa hapa na pale, lakini bado unasubiria, bado unamheshimu Juma Mgunda. Huenda kwenye aina matokeo ambao wanayo, kwenye aina michezo ambao wanayo, huenda akabadilisha hali ya hewa na akatafuta maeneo mengine ambayo timu inaweza kupata mabao. Pius Buswita kwangu sijui kwa nini mwalimu anamtumia kama chaguo la pili ambaye anaingia kwenye maeneo ya substitution. Namuona kama ni mtu ambaye ana vision kubwa zaidi, mzuri kwenye skills, mzuri kwenye maeneo kutoa nafasi na mzuri pia kwenye kupiga. Nadhani kama ataanza naye kumpa nafasi, inawezekana akampa machaguo mazuri zaidi. Hata Jacob Masawe Raymond kuna wakati anakupa hiyo kitu, eneo la kufunga, eneo la pembeni ambao anacheza, anaingia kwenye eneo la katikati, eneo la kiungo. Bado timu inarudi pale pale, mgawanyo wa mabao umekauka kweli. Amekuja Kabunda, Ngoyo amestaki hapo. Kuna kitu Juma Mgunda anapaswa kufanya ili timu iweze kuzalisha mabao kwenye maeneo mengine tofauti na kutegemea crosses, japo ndo team base ya timu inacheza hivyo, lakini bado nadhani mwalimu anahitaji kujaribu kuwapa nafasi wachezaji wengine. Kwangu mojawapo ni Pius Buswita, kama atamwamini huenda akampa kitu kwa msimu huu. Kama ambavyo tulizungumza kwa kocha Etienne anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani KMC, ndivyo ilivyo kwa Juma Ramadhani Mgunda. Alianza kuwa mchezaji hapo na baadaye akaja akawa kocha wa kikosi cha Coastal Union, lakini kwa sasa yupo na kikosi cha Namungo. Kabla ya kocha Michael Yera kuja kuzungumza chochote, tunavutwa shati hapa. Twende kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea kwenye mechi ya Fountain Gate dhidi ya Azam FC. Habari za asubuhi ndugu wanahabari, karibuni kwenye mkutano wetu wa awali kuelekea mchezo namba 206 wa raundi ya 26 wa NBC Premier League. Karibuni sana Arusha, na hapa tayari nipo na mwalimu mkuu wa timu ya Fountain Gate ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Azam FC siku ya kesho tarehe 12. Mwalimu Minziro, karibu sana Arusha. Shukrani sana. Hebu tueleze kwa uchache namna ambavyo umeiandaa timu yako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Karibu. Jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka tukiwa salama, vijana wako vizuri, wako tayari kwa mchezo, na kwa ujumla maandalizi yamekwenda vizuri. Naweza kusema maandalizi yamekwenda vizuri kwa 100%. Kuna swali? Mchezo nani tangia mjiunga na klabu ya Fountain Gate, michezo minne imeweza kuwin, mchezo mitatu imeweza kupoteza, lakini ndio mmoja. Pengine tutegemee rekodi ikiendelea kesho dhidi ya Azam. Kikubwa ni kwamba ujio wangu ndani ya Fountain Gate ni kuhakikisha kwamba timu tunainusuru ili baki msimu ujao tena wa NBC League. So kwa ujumla nadhani tunaendelea kupambana. Tumetoka chini, tumesogea hivi sasa tuko katikati, tunajitahidi na kupambana tuende juu zaidi. Maboresho ni kwa wapi hasa ile? Ni timu kwa ujumla. Tumefanya maboresho kwa pande zote, karibu zote kwa ujumla. Tumefanya masahisho mazuri na nadhani kila siku timu ina improve. Nadhani kila mmoja anajionea mwenyewe. Kikubwa ni kwamba kama nilivyosema, bado tunaendelea kupambana, bado hatujawa salama, tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunakuwa katika zile sehemu ambazo tuko salama zaidi. Jinsi ambavyo ulichukua Fountain Gate kwamba hali yake si nzuri sana. Mpaka sasa hivi inaonekana kuna kundi ambazo zimeweza kubadilisha kikosi chao. Pengine jinsi ambavyo unasema unapambana na unaona hivi kuna mechi ambazo zimeweza kusalia na ushindani ulivyo. Kama nilivyosema, siku hadi siku timu inaendelea kuimarika na tumejitahidi kufanya angalau masahisho kwa pande zote, kuanzia kwenye kujilinda na kwenye kushambulia. So nadhani kwenye kushambulia bado tunakwenda vizuri, bado tunaendelea kufanya masahisho kwenye upande wa kujilinda kusudi tuendelee kurudia yale makosa ambayo yamekuwa yakitokeza madogo. Ni namna gani ambayo umetumia hii break kuandaa kikosi chako kuelekea mechi za lala salama nadhani tumekuwa tukiendelea vizuri kwa sababu nadhani katika break yetu tulipumzika ndani ya siku 3-4, tukarejea tena, tumepata mechi 2 za kirafiki. So nadhani kwa ujumla timu tumeenda vizuri. Coach, kwenye upande wa Azam FC kwenye mechi yao ya mwisho ambayo walicheza katika uwanja wa Sheikh Rabi kupoteza, hawakucheza na nyinyi, lakini huenda labda ile matokeo kwenu mmechukulia kama hamasa kuelekea katika mchezo wa kesho, labda na nyinyi mtapata matokeo mazuri.
kama unafahamu mpira ni mchezo wa makosa. Nadhani walifanya makosa wakaadhibiwa. So siwezi kuchukulia hilo kwamba mechi iliyopita Azam kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid walipoteza mchezo. Tunaingia kwa tahadhari kubwa tukiwaheshimu Azam, tunajua Azam timu kubwa, timu ya aina gani, kuhakikisha kwamba sisi tunapata matokeo chanya. Kikubwa ni kwamba waendelee kuja kwa wengi kama wanavyoendelea kutusupport, waendelee kutusupport. Mwisho wa siku hiyo tena msimu ujao ligi ya NBC. Asante mwalimu. Na sasa tunaungana na mchezaji mwandamizi ambaye ameambatana na mwalimu, na wao kama wachezaji watuambie namna ambavyo mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Kwa majina naitwa Kasim Haruna. Kwa ujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza tuko salama karibia wachezaji wote, na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Tunafahamu mmecheza mechi mbili hapa katikati ya JKT pamoja na Kilimanjaro. Nadhani kama wachezaji zimejenga vipi kuelekea katika mechi zilizosalia zaidi? Zimetujenga vizuri kwa sababu ni miongoni mwa maandalizi ambayo tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kuelekea mchezo unaofuata. Mechi zimeenda vizuri na pia zimetuongezea kitu kwa ajili ya mchezo ambao unakuja, kwa sababu ni sehemu ya maandalizi ambayo tunahakikisha kwamba inatusaidia ili tuweze kupata matokeo katika mchezo unaofuata. Kiwa katika uwanja wenu wa nyumbani Sheikh Amri Abeid dhidi ya Azam, nini ambacho unadhani kama wachezaji mtakuwa mmeandalia mashabiki siku ya kesho dhidi ya Azam? Kwanza tunajivunia kuwa nyumbani na tunawaandalia mashabiki furaha, kwa sababu lengo la kuwa nyumbani kwanza ni advantage ya kuhakikisha tunapata matokeo, na mashabiki wetu wanaweza kuwa wengi zaidi kuliko mashabiki wa Azam. Kwa hiyo ni kuhakikisha mashabiki wanapata furaha na kuenjoy katika mchezo wa kesho, wafurahie mchezo mzuri na matokeo mazuri pia. Asante. Ni kushukuru mwalimu pamoja na Kasim. Asanteni kwa wakati wenu, na sasa tunaungana na mwalimu mkuu wa Azam pamoja na mchezaji mwandamizi ambao wameambatana na timu. Coach, you're welcome. Karibu sana Arusha. Asante. Coach, tell us, how do you prepare your team for the tomorrow game versus Fountain Gate? Karibu. We have a little break for national teams, so we prepare this game by playing friendly games against Namungo, and unfortunately, there's two parts. We are happy because we have our players who went in national team, but unfortunately they stay there without playing, so it's very, very bad. They don't train, they don't play. It's not the fault of the national team, but the circumstance makes that they can't play, they can't go out in Morocco. So it was bad for national team, bad for the players, bad for us. So we didn't prepare this game as normal we can. But the other players who were with us work a lot. They work in a good way, and we make a good game against Namungo. And now we are here to fight and bring 3 points against one team who make too much trouble to us because we draw at home, and it wasn't easy. Coach Ibeng, how important is this victory in the context of season objectives? One of the most important, because we know that if we win tomorrow, we are going to achieve quite one of the objectives to go to Africa. Tomorrow, if we have the opportunity to win this game, I think we are going to let Singida so far than they can catch us. I think it will remain only mathematically 1 point to go to Africa. So we want to be back in Africa as soon as possible and not have any stress in the last games. Any injuries so far ahead? Any injury concerns ahead?
We have some players injured, but I'm sure the other one are going to be fit enough to do the job. Okay, thank you coach. You are welcome. Na sasa tunaungana na mchezaji aliyeambatana na mwalimu. Karibu sana. Hebu tueleze namna ambavyo ninyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Fountain Gate. Mwenyewe tunashirafu. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa jijini Arusha salama. Sisi kama wachezaji na walimu wetu wametuandaa vizuri. Tumekuja hapa Arusha kuhakikisha tunaenda kupata pointi 3. Na tumaini mchezo utakuwa mgumu lakini utakuwa mzuri na kuvutia. Kwa hiyo tunachowaomba mashabiki wote wa Azam waje kuisupport timu yao. Ni tahadhari gani mnazochukua kama wachezaji ukizingatia kwamba hakuwa na matokeo mazuri sana katika mchezo wa mwisho mliocheza ndani ya shamba? Tahadhari ipo. Kwanza tunapenda kabisa kuwaheshimu Fountain Gate. Wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri. Lazima mchezo utakuwa mgumu. Nao kwa sababu na wao pia wanahitaji pointi 3 na sisi pia tunahitaji pointi 3 ili kujihakikishia kusonga mbele na kupata nafasi za juu ili kuendelea kwenye mashindano ya Afrika. Fanya maandalizi mzuri kuelekea mechi ambazo sasa zinaelekea ukingoni. Beki imetuandaa vizuri, walimu tumejiandaa kwa uweledi mzuri, walimu wametufundisha, wametupa maelekezo mazuri, mazoezi mazuri kuhakikisha kila mchezo tunaokutana nao mbele tuweze kupata pointi 3 na mambo mengine yaweze kuendelea. Asante, tunakushukuru. Asanteni sana na muwe na wakati mwema. Kuelekea mchezo wa kesho Fountain Gate dhidi ya Azam FC, viingilio vya mchezo wa kesho ni shilingi 10,000 kwa jukwaa kuu. VIP A na B ni shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 3,000, na mageti ya uwanja wa Shamra Abedi yatafunguliwa mapema kabisa kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Tunazidi kuwakaribisha mashabiki wote wafike waujaze uwanja wa Shamra Abedi kuendelea kuifanya ligi yetu kuzidi kuwa bora kutoka hapo ilipo, na tuingie katika ligi bora 3 bora ya ligi bora Afrika. Asanteni sana na niwatakie asubuhi njema. Asante. Na tumekupokea kwa mawanda mapana sana. Kocha Michael Yero umemsikia kwamba amewaomba mashabiki wakaujaze uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Lakini pamoja na mambo mengine tulikuwa tunazungumzia mechi ya Coast na Namungo, na nikakwambia kama ambavyo mzungumza kocha Etienne, aliwahi kuwa kocha wa KMC na kesho anakuwa na kibarua kizito mbele ya waajiri wake wa zamani. Lakini miongoni mwa makocha ambao walipita kuifundisha Coast ni pamoja na Juma Ramadhani Mgunda, alianzia kuwa mchezaji na baadaye kuwa kocha. Ni mechi ya namna gani hapo kesho? Kocha wa zamani wa timu ya Coast na mchezaji wa zamani wa Coast na sasa ni kocha wa Namungo. Karibu. Kama kwenye kuzungumzia kwa eneo la mwalimu ambaye pengine ana uhusiano mkubwa sana na timu yake ya zamani ni Juma Mgunda, ambaye kwake kumtenganisha na Coastal Union wakati mwingine inaweza kuwa ni ngumu, kwa sababu amepita hapo tangu akiwa mchezaji, baadaye kwenye nafasi ya kocha mkuu wa klabu hiyo, na sio tu kuwa kocha mkuu lakini pia kuwa kocha mkuu pengine kwenye level ya mafanikio, akiwa ameiongoza timu kwenye mechi kadhaa ambazo amefanya vizuri. Amefika kwenye hatua ya finali ya kombe la CRDB wakati huo kitu Azam Sport Federation Cup. Maanake ni kwamba ni mwalimu ambaye ukimtaja kwenye klabu ya Coastal Union wanaweza akawa na heshima ya kipekee ambayo wanapaswa kumpa tangu akiwa mchezaji na baadaye akiwa kwenye nafasi ya kiufundi kwenye ile benchi. Kinachobakia kwa sasa ni yeye kuona jinsi gani ambavyo anaweza akaifanya kazi yake kwa weledi akiwa na Namungo. Na kitu ambacho ni kigumu ama kibaya zaidi kwa Mgunda ni kwamba kwa sasa anarudi Coastal Union akiwa na timu nyingine ambayo ina mazingira magumu pengine kuliko ilivyo kwa Coastal Union. Coastal Union ikiangalia wao mwenendo wao kiasi umewaboost kusogea kwenye nafasi ambayo wanaweza akajiona kama wanaweza akapata kitu ambacho ni bora hivi.
na kwa Namungo ndo hiyo timu ambayo unaona kama wameswago kwenye michezo 16 katika michezo 25 ambayo wamecheza. Maana yake ni kwamba hii ni timu ambayo kusurvive kwao kwenye ligi mpaka sasa na nafasi ambayo wako nayo, maana yake waliipata kwenye michezo ile ya mwanzo kabla hawajapitia hiyo downfall ambayo kwa sasa wanaipitia kwenye timu. Nikiwa na maana kwamba kwenye kile kipindi ambacho timu ilikuwa inapata alama 3 na pengine kusare ikakusanya mpaka kufikia alama 19, ndicho kipindi ambacho nasema kimewasogeza kufikia hapa walipofikia sasa hivi. Ukiacha hapo, manake ni hizi alama zingine ambazo wamezikusanya kwenye hizi sare kadhaa ambazo wamezipata kwenye hizi mechi 16 ambazo wamecheza, ukiachilia zile ambazo wamefungwa. Mwenendo wao wa timu kwa maana ya fomu ya timu ukiangalia sio fomu ambayo inakupa imani ya kuamini kwamba anaweza kashinda hiyo mechi. Kwa sababu mechi 16 ujue hujashinda ni kitu ambacho hata kisaikolojia kinakuharibu sana akili yako. Inaweza ikakufanya ukaamini kwamba wewe ni kupoteza, kama sio kupoteza basi ni kusare. Yaani ukipata sare unaweza kuona kama ndio ushindi wako. Kwa hiyo mwalimu Mgunda anayo kazi ya kuona anawezaje kuwatengeneza wachezaji psychologically, ukiachilia mbali maeneo mengine kwamba kisaikolojia tumepoteza hizi mechi 16 tujashinda. Sasa tunawezaje kurudi kwenye hali ya kupambana ili tupate alama 3? Maana hiyo ni issue ambayo sio tena kiufundi na kimbinu peke yake. Ni eneo ambalo unatakiwa kwanza kuwatoa wachezaji hiyo akili ya kuamini kwamba wao ni kupoteza na kusare. Uwarudishe kwenye hali ya kuamini kwamba tunaweza tukashinda. Sasa hii ni mechi ambayo yeye ndo anatakiwa kulazimisha kuwa wa kwanza kupata goli. Maana ukipata hicho, maana unarudi tu na kuamini kwamba sasa tunatakiwa tukilinde hicho ambacho tumekipata, ili tuweze kumaintain angalau mechi yetu sipotezi ama tukasare kama ambavyo tumefanya kwa hizo mechi nyingi ambazo zimepita kwa siku za hivi karibuni kwenye fomu yetu. Kwa hiyo Mgunda ana hiyo DNA na Coastal Union, it's okay, lakini kwake pia ofisini kwake kuna kazi ngumu ambayo anatakiwa kuisafisha na kujiweka kwenye mazingira ambayo atabakia kwa salama kwa sasa. Kocha Michael Yera anasema ofisini kwa Mgunda kuna kazi kubwa sana kuhakikisha anapata alama 3 kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri za timu yake kuto kushuka daraja ama kucheza playoff. Naomba nikukumbushe tena michezo ambayo itapatikana kwenye weekend hii. Mechi za ligi kuu ambazo zitaonyeshwa na Azam TV na hakuna mahali kingine kokote ambapo unaweza kushuhudia mechi hizo. Ni mechi za lala mkono wa buriani. Jumamosi itakuwa Juni 13 ambapo kama ambavyo ratiba inaonyesha hapo kutakuwa kuna mchezo wa Mashujaa na Wananchi Young Africans. Lakini Jumamosi hiyo hiyo JKT Tanzania wao watakuwa nyumbani wakiwaalika Singida saa 12:30 jioni, wakati Jumamosi hiyo hiyo Mbeya City watacheza na Mtibwa Sugar saa 8 mchana. Na Jumapili ya Juni 14 tutaishuhudia Tanzania Prisons wakiwa nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji, wakati mchezo mwingine utakuwa ni siku ya Jumapili kati ya Simba na Pamba Jiji saa 1 kamili usiku. Hizi ni mechi ambazo zitachezwa Jumamosi na Jumapili na unazipata kwenye kisimbuzi chako cha Azam TV. Kocha Michael Yera yuko hapa, lakini Idi Nonga naye tunaye. Nonga, hizi ni mechi za Jumamosi na Jumapili. Ipi ni mechi ngumu zaidi hapa ama mechi kali zaidi kuelekea kwenye mechi za mwisho? Ukiwatazama Jumamosi tulimzungumza kocha Julio Tarantino Pereira Alberto, atakuwa anaipokea Wananchi Young Africans. Anasema yeye ni mraibu wa hiki kipindi. Anafuatilia kila siku. Acha bwana. Na sasa hivi ninavyozungumza anafuatilia. Na anamtazama mtangazaji kinara. Basi. Kwake ni mtangazaji bora. Acha bwana. Kwake sio kwa wengine. Ni kwake, hata kwangu kaka. Hata mtangazaji bora. Nimeipokea hiyo. Chukua kaka. Tuendelee mzee wangu. Julio mechi yake tayari. Julio unajua ana mechi 2, ana mechi ya dakika 90 ndani ya uwanja, lakini pia ana mechi ya nje ya uwanja ambayo mara nyingi mechi za nje ya uwanja kaka mkubwa huwa anazishinda hizo mechi zake. Yes, kuelekea kwenye hii mechi alikuwa anatamba, anasema moja kati ya timu rahisi kucheza nazo ni hizi timu kubwa. Akahitaja pia Yanga na yani kwa sababu unajua kina Pakome, wataja wakina Okelo, kina Mudathiri. Siwezi kurudia ile maneno kwa sababu ile clip yenyewe Mashujaa wameipandisha ipo. Na alisema kashawafunga Yanga akiwa Simba. Kwa hiyo shaifunga Yanga akiwa na Mwadui. Kwa hiyo anazifahamu
timu na ameprove kwenye mechi dhidi ya Azam ambacho amekizungumza kikatokea kwenye mechi ya ligi ambacho imechezwa. Kwa hiyo kwenye mechi dhidi ya Mashujaa na mheshimu Julio jinsi alivyo na anacheza na Yanga na heshimu pia Yanga jinsi alivyo kwenda kucheza dhidi ya hao Mashujaa, na kwa uzuri mara zote hapa tunazungumza hata coach Hiera amezungumza hapo kucheza dhidi ya timu kubwa, pattern yao, rhythm yao unaijua, ubora wao unaujua, wachezaji wao hatari unawajua. Leo hii itakuwa ni mshangao mkubwa kwamba unaenda kucheza dhidi ya Yanga bado hujamfanyia homework mtu kama Alan Okello ambaye kwa sasa hivi ndio starman wa timu kwenye michezo 6, amefunga mabao 9 na assist 1. Then wapo akina Max ambao ndio engineer ya timu, akina Juki Abuya. Eneo la nyuma unajua wapo akina Bakari, akina Baka, akina Boka, akina Mohamed Hussein. Kwa hiyo tayari Yanga inajulikana iko hivyo kwenye eneo lao, akina Prince Dube kwenye eneo la mbele tayari Prince yeye tayari ameshamzungumzia, anasema mchezaji ambaye anatumia nafasi zaidi kuliko mchezaji ambaye anaweza kufunga. Kwa hiyo tunataka tutamani tuone kwenye huo utumizi wa nafasi mtu ambaye anakaa sana kwenye nafasi, tuone akina Samson Madeleke, akina Mohamed Musa wanawezaje kuminimize hiyo mianya ya kina Mudathiri, wakina Juki Abuya hapo wasiweze kutengeneza hizo nafasi ambazo atazitumia Prince Dube anaweza akafunga. Kwa hiyo kwenye eneo la kuzungumza Julio narudia tena eneo la huko ameshalimaliza dakika 90 akatupe pale tuzione. Ametoka hapo kwenye mechi 2 kubwa mfululizo zimechezwa hapo. Dhidi ya Simba Sports mechi imechezwa pale, amepoteza kwa mabao 3. Mechi dhidi ya Azam kwenye kombe la CRDB amepoteza pale kwa bao 1-0, free kick ya Nado. Nataka nimuone kwenye huu ubora wa Yanga ambao wanao. Mara nyingi tunazungumza Yanga watapossess, watakubembeleza kuanzia nyuma, wataenda mbele kwenye mselo wa juu. Wanajulikana wachezaji zaidi ya wachezaji 7 wanacheza pale. Utamweka Prince, Max atakuja hapo, Mudathiri atakuja hapo, Bakome Susu atakuja haku Alan Okello atakuja hapo, Juki ataongezeka wakati wanashambulia. Hiyo timu unayo, yani unawajua wewe unaweza kuminimize vipi hizo threat ambazo Young Africans wanazo. Nataka nikamuone Julio anafanya vipi dhidi yao hao. Utamuona Julio Alberto Tarantin Pereira kupitia kisimbuzi cha Azam TV kabisa. Saa 10 juu ya utawi pale. Mechi hii itakuwa mubashara kabisa. Kocha Michael Hiera, Jumamosi na Jumapili ya moto sana itakuwa. Ni weekend ambao kwa hakika hupaswi kumtuma mtoto dukani. Mkimtuma anafanyaje wewe? Anaweza akasema kile ambacho umemwagiza. Amezungumza mechi ya Mashujaa, lakini Jumamosi hiyo hiyo JKT Tanzania watakuwa nyumbani dhidi ya Singida Black Stars saa 12 kamili jioni. Mechi hii nayo ni miongoni mwa mechi dume sana. Kocha Ahmed Ali anataka kuthibitisha ubora wake na ana kumbukumbu nzuri sana ya kupata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Karibu coach. JKT Singida Black Stars, vita nyingine hii ya nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi kuu. Kwa sasa Singida ipo kwenye nafasi, lakini JKT nayo kiangalia kwenye alama ambazo yuko nazo, naye pia anaweza akapambana alama 3 tu na anatamani pia kuipata hiyo nafasi. Na ukijaribu kuangalia kwenye mazungumzo yao, malengo ambayo wamejiwekea, ukiachilia mbali ile lengo la timu nyingi za madaraja ya kati kwamba tubakie tu kwenye ligi kuu, wao pia wanajionyesha kwamba pengine mpango mwingine wa pili ni kuona anawezaje kushiriki michuano ya kimataifa. Tiketi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa inapatikana kwa kuwa kwenye nafasi 3 za juu kwenye msimamo wa ligi kuu, which inawezekana ngumu kiasi kwa sababu ya wale mataikuni ambao kwa pale Yanga, Simba na Azam FC. Lakini hii nafasi ya 4 ni nafasi ambayo haijawa na miliki halali kwa misimu ya hivi karibuni. Yaani hakuna timu ambayo imejithibitishia kwamba hii ni nafasi ambayo mimi vyovyote ambavyo itakuwa nipo hapo. Kuna ingia toka nyingi ambazo zinapatikana kwenye hiyo nafasi. Msimu huu kama atakuwa timu A, msimu ujao timu B anaweza akaingia. Baada ya kujatokea timu ambayo imejimilikisha hiyo nafasi kwamba hii ni nafasi ya kwangu ambayo msimu unavyoanza na utakavyoisha mimi na uhakika kwamba hii ni nafasi yangu. Kama nitasogea juu ama itakuwa tofauti, basi ni jambo lingine. Kwa hiyo Ahmed Ali pamoja na Papiki Moto wanaweza akawa wanajaribu kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kaipambana hiyo nafasi ya 4 kwenye msimu huu. Basi tuelekee kwenye mkutano wa waandishi wa habari kuelekea kwenye mechi ya KMC hapo kesho.
Na ligi kuu ya NBC imerejea tena, ni mzunguko na ligi kuu ya NBC imerejea tena, ni mzunguko wa 26 wa ligi kuu msimu wa 2025-2026. Kesho kutakuwa na michezo mitatu ya ligi kuu itakayopigwa hapa jijini Dar es Salaam, Arusha pamoja na mkoani Tanga. Katika mkutano wetu wa wanahabari hapa tuko na kocha wa KMC ambao watakipiga na timu ya TRA, Imani Mwalupetelo, ambaye atazungumza na wanahabari wao kama KMC wamejipanga vipi kuikabili timu ya TRA. Kocha, karibu, zungumza na wanahabari. Asante sana. Sisi kama KMC tushajiandaa, maandalizi yote yashakamilika. Tunawakaribisha TRA kwenye mchezo wetu wa kesho. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kocha, mko bado nafasi ya mwisho kule kwenye msimamo, na kesho mnakutana na TRA ambao wako vizuri. Mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo aina gani? Naamini utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu sisi tunahitaji, hata kama tuko nafasi ya mwisho tuna pointi 9, tunahitaji tusogee, tuongeze kidogo point. Naamini TRA wenyewe anahitaji kutafuta top 4, kwa naamini mchezo utakuwa mzuri wenye ushindani. Kila mmoja anahitaji wa pointi hizo 3. Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Coach, unaenda kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara ukiwa kwenye nafasi ambayo sio nzuri, na kikawaida wachezaji wakiwa kwenye nafasi kama hii kunakuwa na pressure mbili tofauti zinazokinzana. Kwanza, wachezaji wana malengo ya kupambana binafsi ili kutafuta malisho mapya. Pengine wewe kama kocha unawezaje kupambana na saikolojia zote mbili hizi na kuhakikisha timu inatoa kile ambacho ni bora kwa ajili ya timu kwanza? Hiyo ni changamoto ambayo tuko nao, lakini sisi kama walimu tuna wajibu wa kukaa na wachezaji kuwajenga kisaikolojia. Kwanza kabisa, hata kama tuna nafasi mbaya ya mwisho, lakini mpira ndio kazi yao, kwa lazima wapambane kwa ajili ya kuangalia maisha yao baadaye. Yawezekana KMC kashuka daraja, lakini mwenyewe akaonekana akapata chance sehemu nyingine. Kwa sisi tunawasi wacheze mpira, waondoe pressure, wafuate maelekezo tuliopeana mazoezini, na imani kwa jinsi tulivyoandaa mpaka tulipofikia saizi, kesho wataingia wakiwa wako vizuri zaidi. Swali jingine? Mwalimu, kwenye mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya TRA, kati ya eneo ambalo TRA alifanikiwa sana ni kwenye transition. Pengine kuna jitihada zozote za kiufundi ambazo umezifanya ama mabadiliko ya kiufundi kuhakikisha kwamba kwenye yale maeneo ya udhaifu ambao aliyaona TRA wakayatumia na kupata matokeo, hawayatumii tena kwenye kipindi hichi na badala yake unapata matokeo dhidi yao? Tunatambua uwezo wa TRA, kila mechi na game plan. Kwa tumewaandaa vijana wetu kulingana na ubora wa TRA na jinsi ya kukabiliana nao. Kocha, zungumza na mashabiki. Ni waombe wapenzi mashabiki wa KMC wasikatie tamaa timu yao, waje kwa wingi wa support timu yao. Kesho tunacheza. Sisi kama walimu, benchi la ufundi, wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mapambano, bado hatujakata tamaa. Kwa ni waombe wapenzi wote wa Kinondoni wajitokeze kwa wingi uwanjani, waje ishangilia timu yao. Shukran sana. Naam, huyo alikuwa ni mwalimu wa KMC Imani Mwalupetelo ambaye amezungumza kwa niaba ya benchi la ufundi la timu ya KMC. Ni wakati wa kumsikiliza Juma Shemvuni ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Wao kama wachezaji wamejipanga vipi kwa kabili timu ya TRA. Juma, karibu, zungumza na wanahabari. Asante. Asalamu alaykum. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Pili, kesho tuna mchezo wetu dhidi ya TRA. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kiakili na kimwili. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu sisi tuna malengo ambayo tumejiwekea kama timu, japokuwa kwamba tuko nafasi ya chini, lakini bado tuna malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo tutahakikisha katika mchezo wa kesho tutapambana, tutafuata maelekezo ya walimu wetu tuweze kupata pointi 3.
Shukrani sana Juma. Nyie kama wachezaji sasa mnazungumza nini? Ukiangalia umesema mko kwenye hali ngumu, na nyie kama wachezaji ili kuweza kuepukana na pressure nyingine mnazungumza nini? Nadhani zaidi ni sisi ambao kidogo tumecheza ligi kwa muda kidogo, alafu kuna vijana wenzetu ambao bado wanakuja. Kubwa ni kwamba kuweka kiakili tu, kuona kwamba hii hali inaweza ikatokea tu sehemu yote na muda wote. Kwa hiyo akili zao tukiziweka vizuri, sisi ambao kidogo tumecheza, kwamba wao watakuwa comfortable kucheza mpira. Kwa wataweza kupambana, kuhakikisha kwamba wao pia wanafanya vizuri katika mechi, kuweza kuisaidia timu na wao wenyewe kwa ujumla. Shukrani sana. Nakaribisha maswali. Juma, zungumza sasa na mashabiki na wapenzi wa KMC ukiwakaribisha uwanjani. Wapenzi wa KMC na mashabiki tunawaomba kesho waweze kujitokeza. Hii ni hali tu, inaweza katokea tu wakati wowote, lakini sana tuombe Mungu. Sisi tutapambana katika mchezo wa kesho na tutapata pointi 3 shao. Shukrani sana. Naam, hao walikuwa ni timu ya KMC ambao wamezungumzia mchezo wao wa kesho watakapokutana na timu ya TRA. Wakati wa kuwasikiliza TRA wakiongozwa na kocha mkuu Etienne Ndairagije akiwa pamoja na mchezaji Ramadhan Chobwedo ambao watazungumza kwa niaba ya benchi la ufundi la timu ya TRA. Wao kama TRA wamejipanga vipi kuwakabili timu ya KMC. Kocha, karibu, zungumza na wanahabari. Asante, nashukuru Mungu tumefika salama kutoka Arusha na jana tumefanikiwa kufanya mazoezi ya kwanza. Tunashukuru wote wako vizuri na nimeona morale ipo juu, wana hali, kwa hiyo tuko tayari kupambania pointi 3 za kesho. Kocha, mnakutana na timu ambao iko nafasi ya mwisho na nyie malengo yenu ni kuwa kwenye zile nafasi 4 za juu. Mnaamini mchezo wa kesho utakuwa mchezo wa namna gani? Sisi kwanza tunaangalia mechi iliyopita, tulidondosha pointi 3 na Fountain Gate. Kwa hiyo hii ya kesho tunaingia na tahadhari kubwa, tukiingia na hiyo hali ya kuhakikisha kuwa tumepata pointi 3. Kwa hiyo hatuchukulii kama iko na nafasi ngapi wala inafanya nini. Sisi tunakuja tu na hiyo moyo wa kupambana kuhakikisha kuwa tumepata hizo pointi 3. Shukrani. Maswali kwa mwalimu. Coach, kwanza hongera kwa kuwa na timu ambao umetengeneza timu yenye ushindani, lakini pia mpo kwenye form nzuri zaidi ukilinganisha na michezo ambayo, ama tukitazama michezo ambayo umeicheza nyuma. Coach, mnaenda kukutana na KMC ambayo ina pressure sio tu ya kushuka daraja, lakini pressure ya kuwa timu ambayo pengine imeruhusu magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi hii. Pengine kuna namna yoyote kiufundi mnanufaika na pressure hiyo na nafasi walioko nayo kuelekea mchezo huu wa kesho? Kama kisi nimesema awali, tunaweza kuitafsiri kuwa ni pressure, lakini kawa tahadhari kwao. Kwa hiyo sisi nadhani kama ni swala la kusema pressure wala kutahadhari, sisi ndio tuko na position ambayo naweza kusema tunahitaji sana hizo pointi 3, kwa kuna malengo ambayo tunaona bado tukayafikia kuliko wao. Kwa hiyo sisi tutaingia na seriousness, tutaingia na kuhakikisha kuwa tunawaheshimu na tunaweza kupata hizo pointi 3. Swali lingine kwa mwalimu. Kocha, sasa zungumza na mashabiki wa TRA ukiwalika uwanjani. Kwanza ni washukuru kwa support yao, popote tulifika walikuwepo na wanakuwa wengi. Ni kuwashukuru, na ahadi yetu ni kuhakikisha kuwa furaha yao inaendelea kupatikana. Tutapambana ili waendelee kufurahi. Karibu sana, waendelee kutusapoti, tunatambua uwepo wao. Shukrani sana mwalimu. Naam, huyo alikuwa ni mwalimu Etienne Ndairagije ambaye amezungumza kwa niaba ya benchi la ufundi la TRA. Ni wakati wa kumsikiliza mchezaji wa TRA Ramadhan Chobwedo ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake. Wao kama wachezaji wameweza vipi kujipanga kuelekea mchezo wao wa kesho ambapo wataikabili timu ya KMC. Ramadhani, karibu, zungumza na wanahabari. Asante sana. Asalamu alaykum.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika Dar es Salaam salama. Tuko vizuri, tunamsikiliza mwalimu wetu kwa maelekezo aliyotupa ili tuweze kupambana, tuweze kupata matokeo. KMC ni timu nzuri, ndio hivyo tu, ndo mpira, ndo ligi kwa nafasi ambaye wako nayo. Kwa hiyo sitakuja na nguvu, kesho tuweze kupata matokeo. Ramadhani, nyie kama wachezaji mnazungumza nini? Unakutana na timu ambayo iko nafasi ya mwisho, na nyie malengo yenu ya msimu huu yametimia ama bado mnaendelea kupambana? Kiukweli malengo yetu bado hayajatimia, afu na ugumu kucheza na timu ambaye imeshakubali kiupande wa pili kwamba watakuwa wako down sana, lakini mechi hizo ndo zinakuwa ngumu kwa sababu unacheza na timu ambaye tayari wao hawana cha kupoteza. Kwa hiyo sisi ndo tutakuwa na nguvu kubwa ya kupush ili tuweze kupata matokeo. Shukrani sana. Kabisa maswali. Ramadhan Chobwedo, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao tunaweza kusema uko kwenye fomu ya maisha msimu huu. Miongoni mwa majina ambayo yameimbwa sana kwenye ligi yetu ni pamoja na jina lako Chobwedo. Mnaenda kwenye mchezo dhidi ya KMC. Licha ya pressure ya nafasi walioko nayo, TRA mmekuwa mkipata wakati mgumu sana mnavyocheza nje ya kiwanja chenu cha nyumbani. Pengine kuna mabadiliko yoyote ya kisaikolojia lakini ya kiufundi ambayo yamefanyika kuhakikisha basi ule ugumu ambao mlikuwa mnaupata kwenye viwanja vya ugenini, ugumu huo hautouona kesho na pengine TRA mkaibuka na ushindi kwenye mchezo huo? Si hatuwezi tukasema kwamba tuna ugumu kwa mechi za away. Ukiangalia tumeshinda mechi ya away dhidi ya Prison, tumeshinda mechi ya away na Namungo. Kwa hiyo sometime game ndio inatokea. Kwa hiyo si kesho tutapambana, maana tumewahi kufika Dar es Salaam ili kuweza kuwa na maandalizi mazuri ya kuweza kupata matokeo. Swali lingine? Chobwedo, nje tu ya alama 3 ambazo mnazitaka sana dhidi ya KMC, kuna pressure nyingine ya kutaka kushiriki mashindano ya kimataifa. Mko nyuma alama 4 dhidi ya ambaye anashikilia nafasi ya 4. Sio alama nyingi. Pengine kwa namna moja ama nyingine hiyo inaongeza pressure ama umakini kwa ninyi kuelekea mchezo huo? Umakini utakuwa ni mkubwa kiukweli, maana sisi tunapambania nafasi ya 4. Kwa hiyo si kesho tutapambana kati ya uwezo wetu tuweze kupata matokeo, maana ligi bado haijaisha. Kwa hiyo si kesho tutapocheza na wapinzani wetu wengine watacheza tarehe 13. Kwa hiyo sisi tuna imani tutapata matokeo mazuri inshallah ili kupambania nafasi ya 4. Chobwedo, uzungumza sasa na mashabiki wa TRA na uwalike uwanjani. Mimi napenda kuwashukuru sana mashabiki wa TRA, maana tunapofika tunakuwa kama nyumbani. Kwa hiyo tunawaomba tena kesho waweze kujitokeza. Kiukweli tutapambana kuweza kupata matokeo katika mechi ya kesho tuweze kuwafurahisha. Shukrani sana Chobwedo. Naam, hao walikuwa ni timu ya TRA. Kumbuka siku ya kesho kutakuwa na michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC, ambapo michezo miwili itakuwa majira ya saa 10, ambapo katika majira ya saa 10 mchezo wa kwanza utakuwa ni Coastal Union dhidi ya timu ya Namungo utakaochezwa Mkwakwani. Mchezo mwingine utakuwa ni Fountain Gate akiwakaribisha timu ya Azam katika uwanja wa Sheikh Amri Karuta jijini Arusha, pamoja na KMC wakialika timu ya TRA majira ya saa 12:30 katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Kumbuka katika hiyo michezo ni michezo ya raundi ya 26 ya ligi kuu ya NBC. Ulikuwa nami Loveness Bernard kutoka bodi ya ligi kuu Tanzania. Shukran sana Loveness Bernard, tumekupata vyema kweli kweli na tumesikia makocha wa timu zote mbili, lakini pia tumesikia kile ambacho kimezungumzwa na wachezaji kwa niaba ya wachezaji wenzao kuelekea kwenye mechi hiyo ya kesho. Kwa sasa moja kwa moja tuelekee mkoani Arusha. Habari kubwa ni kuhusiana na mwanariadha wa kimataifa wa Tanzania Alphonce Simbu. Ameanzisha kampeni maalum ya kuinua mchezo wa riadha baada ya kuzindua program iliyoitwa Kimbia na Simbu, itakayotoa fursa ya watu, taasisi na mashirika kuchangia fedha za kukuza na kuendeleza vipaji vya wanariadha wachanga. Tupate taarifa kamili. Petros with Simbu closing with every step. One of them's made history, but who gets the gold?
Simbu for Tanzania has won it. Mimi pamoja na wenzangu ambao tunakimbia, wakati tunakimbia pia tunawaza ni namna gani ambao kizazi cha Tanzania tutakisaidia baada ya sisi kuretire waje wachukue nafasi zetu. Hicho ambacho kinatumiza sana. Pamoja na kwamba tunaenda mashindano mbalimbali, tunapata medali, tunashinda sehemu mbalimbali. Yuko Gabriel Gea hapa ameongea kwa kirefu sana. Lakini tunajaribu kuwaza ni namna gani ambayo sisi tukifika mwisho wa kukimbia tutapata watu au wachezaji au wanariadha ambao wataturithi na kuweza kuendelea kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri. Kwa sababu ilifika wakati sisi wakati tunaanza mbio ilitokea gap hapa, hatukuwa na mwakilishi yoyote mwanariadha kwenye mashindano ya kimataifa. Na mbio zilikuwa zikipita tu, hakuna hata Mtanzania yoyote ambaye anaenda kwenye mashindano. Kwa jambo hilo kila kukicha tunawaza ni namna gani ambayo tutaweza kuwasaidia wao wenye vipaji kuweza kwanza wao wengi wapate mahali pa utulivu na waweze kukimbia na kufanya mazoezi vizuri na kuhakikisha taifa letu. Ndio maana tukaanza kuwafuata watu namna gani, tukawapata hawa watu washauri. Sababu sisi kwa kiasi kikubwa sana wanariadha huwa hatupati muda wa kushughulika na mambo mengine, kwa sababu riadha inahitaji utulivu mkubwa. Inahitaji kwenda mazoezi, ukirudi upumzike, usubiri mazoezi ya jioni tena. Lakini ukipata watu ambao wanakusaidia, ukapata management kama ya kina Moses, manager wangu Moses wa hapa, ndio tunaanzisha mambo kama haya. Kwa hiyo wazo hili la Kimbia na Simbu ndio tukaliunda, tukapata ile wazo na sasa tumelianza. Na tumelianza kwa sababu pia kupitia kwenye Alphonse Simbu Foundation, ambayo ni taasisi. Alphonse Simbu Foundation hii ambayo imelenga hasa kuibua vipaji na kuviendeleza. Naweza nikamwambia kwamba mimi Alphonse Simbu Foundation imeendelea kufanya tamasha moja ambalo linafanyika kule kijini kwetu Mampando, Singida, na tumeona kuna vipaji vingi sana. Kwa vipaji vile ukifikiria nikiwaleta huku kuja kukutana na makocha ambao ni professional, nitawaweka wapi? Ndio maana tukaanzisha kwanza Kimbia na Simbu, alafu baadaye sasa ndio tuweze kuwa na jengo kama lile pale, itakuwa kama kambi, itakuwa kama sports center ambao tukaona wale ambao wazuri waje angalau huku wakutane na makocha na waweze kupata nafasi zingine ili taifa letu liendelee kuwakilishwa vizuri. Ukiiona hii lipa namba imeandikwa 35 21 79 28 0. Ukituma pesa kwa mtandao wowote ule utaweza kuona jina linakuja la Alphonse Simbu Foundation. So utakapotuma sisi tutapokea muamala and we will acknowledge that. Kivipi? Unalipa kwenye lipa namba, inaanza kuanzia buku. Kwa hivyo kama unataka kuchangia mita 500, mita 1000, wewe mwenyewe na mfuko wako. Lakini inaweza kumwezesha timu yote ya Simbu ambao ana vijana ambao ana train ambao wanakimbia wanajiandaa kwenye mashindano makubwa yanayoanza kuanzia mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10 ya duniani, ili waweze kuvaa vizuri, waweze kuwa na viatu, waweze kuwa na maeneo mazuri na maandalizi kwa sababu ya kambi. Kwa hivyo wewe na buki yako inaweza kumchangia Simbu aende mbali sana, anabeba bendera ya Tanzania. Kwa hivyo tuoneshe utanzania wetu. Na sisi kama wadau wa utalii tuna encourage sport tourism ambayo ni zao kubwa sana la utalii. Nadhani kila mkimbiaji ni mtalii. Kama Simbu anavyotoka hapa kwenda nje ya nchi, anauza vivutio vyetu, anauza Tanzania, kwa sababu nadhani wengi wangewezekana wasifahamu Tanzania. Wanajulikana wakimbiaji wengi wanatoka nchi za jirani, lakini sasa hivi tuna wakimbiaji maarufu hapa Tanzania ambao sisi kama Kilifi Promotion ni lengo letu kuwasapoti na kuhakikisha kwamba wanakuwa na wanaitangaza Tanzania dunia nzima. Taarifa hiyo ya Alphonse Simbu inatupeleka mapumziko mafupi, lakini kusihi mtazamaji endelea kusalia papo hapa ulipo, maana tukirudi tutakwenda kwenye World Cup Special kuangazia taarifa lufufu ambazo tumekuandalia huko. Usiondoke.